Usiakwa Mwana Kirinayo Eni wanga madugu nidikagera Usiakwa Kama mwaka Mwana Kirinayo Eni weimandori mweki wa maya Kerema keke kugetera ija Eni weimandori mweki wa maya Kerema keke kugetera ija Wegai Mama kuku nidikagera Usiakwa Mwana Kirinayo Eni wanga kuku nidikagera Usiakwa Kama mwaka Mwana Kirinayo Eni weimandori mweki wa maya Kerema keke kugetera ija Eni weimandori mweki wa maya Kerema keke kugetera ija Wegai Di mwana gada kendo heive Ateke tia tenda kiaga Ona ni dohe di kiaga Ira di moena siakwa Ira di mo siakwa Vena siakwa Kai kera de lireja Iwena kio De mwana wakuna tiende toe Ira di moena siakwa Nina kila neraga mwana Nakele weririe Nikana kamweretere Ira di moena sio Ira di mo siakwa Ira sio Ira Kaire Mwana wakuna niende joe Ira di moena sio Utawacha mali yako utaenda Utaenda Utawacha mali yako utaenda Utaenda Mbinguni kwa Baba Luele Eni luele Luele Nesaya Munite Utawacha kanisa utaenda Utawacha kanisa utaenda Mbinguni kwa Baba Luele Nesaya Munite Utawacha mali yako utaenda Eni utaenda Utawacha mali yako utaenda Mbinguni kwa Baba Luele Oh
Nire Jesu anatoka agera manage Nina manage Nimoando ariana gola Nina naro jajata Nina mumana lakara manage mage Twana toto, mwende mokori. Dine ijue mwe manage, di manage mage. Ondo manero tajada, dino wumana, manage mage. Twana toto, ni mwende mokori. Dine ijue mwe manage, manage mage. Ondo manero tajada, dino wumana, manage mage. Dia bogania, dia matware wange, dia nega deru, dia na kola, dia manero, tajata, dia wumana, Querendo magar, mundo de arito erondero gendo. Llegó con dohe, con la eterna, con la die. Pero bueno te guardo, de Dio terena Jesu, ne motunya jera totige kinya. De negocio tu dieta, de atore tu dira kare. De mananino que te ha, tonita guapa y de totira iki. De negocio tu dieta, de atore tu dira kare. De mananino que te ha, tonita guapa y de totira iki. De querendo magar, mundo de arito erondero gendo. De nego para dohe, na kolera ni. Pero bueno te guardo, doloro vamos y va matwinde. Otare na Jesu, ya montoni dera totige kinya. De nego viendo dieta, atore totira ikara. Wala nidio que cae, rodita wako de totira iki. Haya. Ngoja. Leo sasa najua mumeleta wakulino wote hii side. Si hata watu mngewaambia pia wakuja hii side. Haya, akulino mwathani angoso. Jesu ni mureithi. Itoke geuka. Niguo wega ma.
Leo hau ni mwana tamwe sama. Hau ena space. Ye. Arafu kuri na andu mataraina na ni maraigwa Gikuyu. Ni uri muno ne chotokirugaruga nayo nyitete gibu utari gya kegi. Na wewe muone kubodoa Ngai. Haya, si ni vizuri tuendelee. Si ndio? Tuende kazi. Diogo, tudo. Oradi, no aradi roneiza, akiuga, etenego asiaro mwana, onene odio, aboro siateinde siake, omenye, niwakolo katoinde gake, so, tuane nyenda koiwa, Jesu, eregono nyenda koina, Jesu. Nyenda kugana Yendelo tene Nanero ngoro muthenya Asia Kora, lutira mawera maige, amoania, adige meri momeru, eona keigada, orendo, emari, igereria kia pomoteine, Jesu, nyenda koiwa, Jesu, nyenda koina, Jesu. No, nyenda kugana, nyenda tana, nyenda muthenya. Toina. Asiaro, neiro mareto maige, Imanueli, Onegai amanaire, Enemo eani, Akogegania, Ebaba, Enua tenenone, Jesu, nyenda koiwa, Jesu, nyenda koina. Jesu no nyenda kugana cheza Koina. Edita tuira tana, waerikana, waya nairo mo, kahiye musia kwa nyona, kahiye kaero kagera, ado digiri kanero, kahiye adiri kanere, kahiye ikaneri wakaiye, kahiye kasoka nikugane, kahiye When you
hiye na dole waronia kahuatia na tuika ando digeriganero hiye wadiriganeire hiye imaneri wakaiye ikanie ndacoka
de konekete ni ala kubora kaiye taona matoro aiboraga ando modia negro ando ekaroma ando tobio ukomerea eibe baba toka uoke ando tokidare adia ora eibe ahora modete que tiene makala ya de tosiato hey hey Hey!
yangu natembea nawe. Nidianga safarini mbele unisukue murangani mwa mbinguni niingie nawe ni pamoja nawe pamoja nawe nawe kama kuwekai nitemagera vya mono Tegera siaku shaudingu nawe yoke kumoige Odikano maondo mega Ei dalilenya omotobia Ediwika ima idamone Wigo Odina nieto nereire Ella conega correndo Ella no es nieta tereire Ella solo me canta Diretona odirete kanokano yonendie Ojekaro maondo mega Iwadone ojekete Ujekoyo kajohera Edikadireria ugutobia Eweka ima idamode Ewane Eida Pamoromo Nieto Dereie Edida Conegera Barento Ena Noera Nieto Dereire Wekai Mahida Mode Guanie Joe Weidoa Kwa moromu Noe nieto dereire Dakonegera goreno Na noe Etetereire Ediretona odigete Kanokano yonenie Ojekano maondo mega Tondo neo nyendete Igekweyo kajohera Na okariganeo Igerireria Kogotokia Anane nawe Wekai Maida mode Omane Ehido Wakwamoro Eno endiedo dereire Nakonegara Goreno Nanoe Egatoro mekangai Tuwete moko maitu na iguru guo Mundu iguru dio miruru tuwete moko maitu na iguru guo Wire Ngai we Ngai mahinda mothe No guo niguo nie njui Guka na guthondeka event ino nene o Ni tondu ni Ngai mahinda mothe Ni wega mwire we Ngai mahinda mothe Ambao hawasikii Kikuyu tunasema useme ni Mungu kila wakati
Mungu kila wakati. Umrudishie tu shukrani. Ana asante. Maana uko uhai. Ndio hiyo. Umwambie wewe ni Mungu kila wakati. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu kila wakati. Kila wakati wewe ni Mungu. We Ngai mahinda mothe. We Ngai mahinda mothe. Niwe ngomwera wewe ni Mungu kila wakati. Mungu na kila wakati. Sifa na shukrani. Asante. Maana hakuna Mungu aliye kama wewe. Asante Mungu. Mwathani nĩ twagucokeria ngatho. Ameni. Nĩ twatia rĩtwa rĩaku itheru. Ameni. Nĩ tondũ nĩ watwĩtĩkĩria tũgoce rĩtwa rĩaku. Ameni. Ũrokumio na ũrogocwo. Amen. Nĩ twagĩkũnengera ngatho Ngai witũ. Amen. Nĩ tondũ we nĩwe ũheanaga mũthenya. Oh yes. Na ithuĩ tũgagĩũka. Nĩguo Ngai. Twacokia ngatho. Na tauga nĩ wega. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Wapi nduru ya Masai Mkorino? Atiriri, ona chifu wako wanyu no umuhurire makofi mahano. Yaani chifu wako wanyu unaweza mpigia makofi inatoshana hivyo. Na venye wengine naona hapo wamesha hadi sweat. Alafu nikikwambia upigie Masai Mkorino makofi una sasa shida udhina mwenye ndiko. Ndina wapi nduru ya Masai Mkorino? Kutoka hapa tunaenda kuintroduce na kuleta Muhesh ako kwa njia. Muhesh ametufanyia mambo mingi na hadi kutetea kigosho ya siku ya leo pia. Na hivi kutoka Kitoma. Iko fiti sana. Wewe umeonaje? Mambo iko poa. Sasa nataka tujipange mzuri. Ambia mwenzako nataka ujipange. Ajipange? Mwambie ujipange. Tuanze. Mwambie gonga mwenzako hivi, ukiona hataki kukusikia ujue kuna pepo mbaya. Wewe pange masero fu. Ambia mwenzako wewe jipange. Wewe pange. Sasa naomba kwa heshima, si ndio? Nyinyi mmejipanga, watu wenye wajipanga ni hapa. Nataka tu create hapa barabara, Muhesh ni kuingia anaingia. So nawaomba First and Second Corinthians wetu, nawaomba tu muitikie tusonge hii side tafadhali. Tafadhali. Na tuko na mheshimiwa ametuongoza hapa. Tuko na mheshimiwa wetu hapa. Sasa ni vizuri wengine wakuje wakifuata Muhesh hapo. Tuende hivyo, tukuje hivyo. Na ameandikwa Team Sean. Kabisa. Na kama unajua wewe ni Team Sean pia unaweza fuata. So naomba tu tafadhali, hawa Korino wote tuko hapa tafadhali, na waomba tu na wasi muvute hivi tukuje hii side. Mabere ilione Hesbon. Hesbon. Hesbon Kuria. Mheshimiwa Hesbon. Mheshimiwa Hesbon wacha. Irado asio kumoke ugo tafadhali. Hesbon woka yika waweka hatia. Nao watumishi wote wa Mungu tafadhali, na waomba tu mmeshapishwa njia. Our ushers and security tafadhali. Hapa nataka tu create space, mheshimiwa ni kukuja anakuja. Ndio hiyo. Tuendelee ama tusiendelee? Wacha nione wale ambao wanataka tuendelee, weka mkono juu. Wacha tuone. Ukiona mtu haeki mkono juu, hiyo ingine iko kwa mfuko yako. Angalia mwenzako. Na ni vizuri kwa rada. Ini. Haya, in the meantime I want to introduce our secretary. One and only. The one and only. One and only. Quinta. One and only. The one and only. One and only. Anatuongeleshaga kizungu, sisi hatusikiagi hata kitu. Hapana, kwa wale majenzi walikuwa wanasema tumerepresentiwa peke yetu na Wakorino. Sasa kwa wale majenzi walikuwa wanauliza kwa nini ni Wakorino peke yake wako hapa? Si Wakorino peke yao. Sasa ni vizuri muangalia mukanyangire. Vile ambavyo anakuja hapa mwenye anaingia anatuongelesha kizungu, sisi kazi yetu ni yes na no na of course. Na ni vizuri wale wote wamsangarire pia wa kabisa. Introducing the one and only Miss Quinta mwenyewe. Wapi makofi yake wewe? Karibu sana mheshimiwa. Nikisema Sean mnasema better must come, sawa? Sean. Better must come. Sean. Better must come. Sean. Better must come. Sean. Sawa, asanteni, jipigieni makofi. So leo mimi kwa majina naitwa Quinta Mili Isuvi na nafanya kazi pamoja na Muhesh kama Head of Secretariat, na nimefurahi kuwaona nyinyi wote hapa leo. Mnakaa poa sana kutoka hapa juu. So leo
nilikuwa nataka kusema kitu imetuleta hapa ni crusade. Courtesy of Sean. Kila mtu aseme courtesy of Sean. Courtesy of Sean. Okay, so kila mtu huko Kitisuru, mnajua Sean alikuwa anasimama kiti gani last election, si ndio? Alikuwa anasimama kiti gani? Alikuwa anasimama kiti gani mami? MCA. Nione kwa mkono 2027 kama tuko pamoja na Sean. Kwa mkono nione. Sawa sawa. So tukingoja Sean, ningependa kuwaomba kuwa hata ikifika hiyo wakati wa kusimama na yeye, Simona Wakorino wako hapa pamoja na yeye. Na pia mimi si Mokorino lakini niko pamoja na yeye. So inamaanisha ni wetu sisi wote, si ndio? Na amezaliwa huku Kitisuru, si ndio? Na ni kijana wa Imta, si ndio? Tukimshika mkono afike kwa hiyo kiti anataka, itakuwa vizuri ama itakuwa vizuri? Ndio hiyo. Haya, sawa. Asanteni sana. Tena kwa mara ya mwisho nikisema Sean, mnasema better must come. Sean. Better must come. Sean. Better must come. Sean. Better must come. Better must come. Sean. Asanteni sana. Jipigieni makofi. Wapi makofi yake wewe? Makofi ya Toma. Before bere. Kuna wale watu kwa ground nasikia pia wakisema ati sijui. Na Wakorino nyinyi mnajipenda sana, na wanda mlikuja mkatake floor nyinyi wote. Na ikakuwa ni nyinyi na nyinyi peke yenu. Na sasa tuko na Jemili na Gen Z wako Gen Z Jemili kotalete kio horocio Toma. Ndere waturirie maru maku negoe na umenyithie mabata maku hinde onolio nienda kuiguire ninda yakaire kinyaga gayaka ikia uria moete naria kinyae Otio dono mwe ngaya tigagia atakuigirie ngaya roigare timao ya maku daruro kire ngako maigwa nindonire maithari maku ona ngigwa musao waku ninda yakaire kinyaga ngaya kaikia uria moete naria kinyae otio dono mwe ngaya tigagia atakuigirie matongwire yine njoe kiriayo bataire ona pere weoete ningorago jure jera ninda yakaire kinyaga kayaka ikia uria moete naria kinyae otio dono mwe ngaya tigagia atakuigirie ngai mwene mahinda nanga menya muthenya na matha ningene njoe idare arega niagukue kiria oete ninda yakaire kinyaga ngayaka ikia uria moete naria kinyae otio dono mwe ngaya tigagia atakuigirie Tagarenge nyondo inda lekwane nyolele ya okoe kiria oete niguo ndume
ukikose ihinda rĩa Ngai rĩkinyaga Ngai akaikia ũrĩa moete na rĩakinya gũtirĩ ũndũ n'ũmwe Ngai atigagia atakũhingĩirie gũtũma ũmenywo wĩ wakwa na kũmenywo atĩ nĩngũiguaga ningĩ kũmenywo ihinda rĩakinya niĩ Ngai ndirĩ ũndũ itahingagia ihinda rĩa Ngai rĩkinyaga Ngai akaikia ũrĩa moete na rĩakinya gũtirĩ ũndũ n'ũmwe Ngai atigagia atakũhingĩirie ihinda rĩa Ngai rĩkinyaga Ngai akaikia ũrĩa moete na rĩakinya gũtirĩ ũndũ n'ũmwe Ngai atigagia atakũhingĩirie Ndĩrĩa waturirie maru maku nĩguo woe na ũmenyithie mabata maku hĩndĩ ĩyo norĩo niĩ ndakũiguire ihinda rĩa Ngai rĩkinyaga Ngai akaikia ũrĩa moete na rĩakinya gũtirĩ ũndũ n'ũmwe Ngai atigagia atakũhingĩirie Ngai aroiga ti mahoya maku ndarurũkire ngĩaga kũmaigua nĩ ndonire maithori maku ona ngĩigua mũcayo waku ihinda rĩa Ngai rĩkinyaga Ngai akaikia ũrĩa moete na rĩakinya gũtirĩ ũndũ n'ũmwe Ngai atigagia atakũhingĩirie matũngwĩre nĩ njũĩ kĩrĩa yũbataire ona mbere we ũete nĩngoragwo njũĩ ũrĩa ũrĩ njĩra ihinda rĩa Ngai rĩkinyaga Ngai akaikia ũrĩa moete na rĩakinya gũtirĩ ũndũ n'ũmwe Ngai atigagia atakũhingĩirie Ngai mwene mahinda na ngamenya mũthenya na matha ningĩ nĩ njũĩ ihinda rĩrĩa rĩega rĩa gũkũhe kĩrĩa woete ihinda rĩa Ngai rĩkinyaga Ngai akaikia ũrĩa moete na rĩakinya gũtirĩ ũndũ n'ũmwe Ngai atigagia atakũhingĩirie gwĩtaga rĩngĩ nĩ ũndũ ihinda rĩakwa nĩrĩo rĩrĩ rĩa gũkũhe kĩrĩa woete nĩguo ndũme we ũkĩgoce ihinda rĩa Ngai rĩkinyaga Ngai akaikia ũrĩa moete
ũndũ nomwe Ngai atigagia atakũhingĩirie gũtũma kũmenywo wĩ wakwa na kũmenywo atĩ nĩngũiguaga ningĩ kũmenywo ihinda rĩakinya niĩ Ngai ndirĩ ũndũ itahingagia ihinda rĩa Ngai rĩkinyaga Ngai akahĩkia ũrĩa moete na rĩakinya gũtirĩ ũndũ nomwe Ngai atigagia atakũhingĩirie ihinda rĩa Ngai rĩkinyaga Ngai akahĩkia ũrĩa moete na rĩakinya gũtirĩ ũndũ nomwe Ngai atigagia atakũhingĩirie Ndĩrĩa waturirie maru maku nĩguo woe na ũmenyithie mabata maku hĩndĩ ĩyo no rĩo niĩ ndakũiguire ihinda rĩa Ngai rĩkinyaga Ngai akahĩkia ũrĩa moete na rĩakinya gũtirĩ ũndũ nomwe Ngai atigagia atakũhingĩirie Ngai aroiga ti mahoya maku ndarurũkire ngĩakũmaigua nĩndonire maithori maku ona ngĩigua mũcayo waku ihinda rĩa Ngai rĩkinyaga Ngai akahĩkia ũrĩa moete na rĩakinya gũtirĩ ũndũ nomwe Ngai atigagia atakũhingĩirie matũngwĩre nĩ njũĩ kĩrĩa ũbataire ona mbere we woete nĩngoragwo njũĩ ũrĩa ũrĩ njĩra ihinda rĩa Ngai rĩkinyaga Ngai akahĩkia ũrĩa moete na rĩakinya gũtirĩ ũndũ nomwe Ngai atigagia atakũhingĩirie Ngai mwene mahinda na ngamenya mũthenya na matha ningĩ nĩ njũĩ ihinda rĩrĩa rĩega rĩa gũkũhe kĩrĩa woete ihinda rĩa Ngai rĩkinyaga Ngai akahĩkia ũrĩa moete na rĩakinya gũtirĩ ũndũ nomwe Ngai atigagia atakũhingĩirie gwĩtaga rĩngĩ nĩũndũ ihinda rĩakwa nĩrĩo rĩrĩ rĩa gũkũhe kĩrĩa woete nĩguo ndũme we ũkĩgoce ihinda rĩa Ngai rĩkinyaga Ngai akahĩkia ũrĩa moete na rĩakinya gũtirĩ ũndũ nomwe Ngai atigagia atakũhingĩirie gũtũma kũmenywo wĩ
wakwa na kũmenywa atĩ nĩ ngũiguaga ndingĩkũmenywo ihinda rĩakinya niĩ Ngai ndirĩ ũndũ itahingagia ihinda rĩa Ngai rĩkinyaga Ngai akahĩkia ũrĩa moete na rĩakinya gũtirĩ ũndũ ona ũmwe Ngai atigagia atakũhingĩirie ihinda rĩa Ngai rĩkinyaga Ngai akahĩkia ũrĩa moete na rĩakinya gũtirĩ ũndũ ona ũmwe Ngai atigagia atakũhingĩirie. Ndĩrĩa waturirie maru maku nĩguo woe na ũmenyithie mabata maku hĩndĩ ona ũrĩo niĩ ndakũiguire ihinda rĩa Ngai rĩkinyaga Ngai akahĩkia ũrĩa moete na rĩakinya gũtirĩ ũndũ ona ũmwe Ngai atigagia atakũhingĩirie. Ngai aroiga ti mahoya maku ndarurũkire ngĩaga kũmaigua nĩ ndonire maithori maku ona ngĩigua mũcayo waku ihinda rĩa Ngai rĩkinyaga Ngai akahĩkia ũrĩa moete na rĩakinya gũtirĩ ũndũ ona ũmwe Ngai atigagia atakũhingĩirie. Matungwire yine njoe kĩrĩa yobataire ona mbere we woete nĩngoragwo njũrĩ rĩnjĩra ihinda rĩa Ngai rĩkinyaga Ngai akahĩkia ũrĩa moete na rĩakinya gũtirĩ ũndũ ona ũmwe Ngai atigagia atakũhingĩirie. Ngai mwene mahinda na ngamenya mũthenya na matha ningĩ nĩ njũĩ ihinda rĩrĩa rĩega rĩa gũkũhe kĩrĩa woete ihinda rĩa Ngai rĩkinyaga ũrĩa moete na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe Ngai atigagia atakũhingĩirie. Megwĩtaga rĩngĩ nĩ ũndũ ihinda rĩakwa nĩrĩo rĩrĩ rĩa gũkũhe kĩrĩa woete nĩguo ndũme ũkĩgoce ihinda rĩa Ngai rĩkinyaga Ngai akahĩkia ũrĩa moete na rĩakinya gũtirĩ ũndũ ona ũmwe Ngai atigagia atakũhingĩirie. Nĩgũtũma ũmenywo wĩ wakwa na kũmenywa atĩ nĩ ngũiguaga ndingĩkũmenywo ihinda rĩakinya
indire undu itaigagia Linda yakaire kinyaga Gaya kaikia uria moete Aria kinyae Gutiri undu nomwe Gaya tigagia atakuhikirie Linda yakaire kinyaga Gaya kaikia uria moete Aria kinyae Gutiri undu nomwe Gaya tigagia atakuhikirie Ndire waturirie maru maku negoe na umenyithie mabata maku hinde onorio nienda kuiguire Linda yakaire kinyaga Gaya kaikia uria moete aria kinyae Gutiri undu nomwe Gaya tigagia atakuhikirie Gaya roigari ti mahoya maku ndarurukire ngiakumaigua Mwana wakwa tega matungwire Ine njui kiria yobataire Ona mbere we uete Ningoragwo njuri njira Linda yakaire kinyaga Gaya kaikia uria moete Aria kinyae Gutiri undu nomwe Gaya tigagia atakuhikirie Ngai mwene mahinda na ngamenya muthenya na matha ningene njui ihinda riria riega ria gukue kiria woete Linda yakaire kinyaga Gaya kaikia uria moete aria kinyae Gutiri undu nomwe Gaya tigagia atakuhikirie Wegwitaga ringi ni undu ihinda riakwa niryo riri Ugaibu, gaibu, gaibu. Rodie momento se cae ni resto mueritie tirara modio mando rodie no ignorara no mande tu ecoro na morena na vive leo se pone no amor Morani perata, ay, ugaibu, gaibu, gaibu. Ya Diego, tocoria miaya, trigena kinyane kayo. Ya Diego, na viterio maguta. Ya Diego, se poderia na mano.
magane unanipeto. Haya. Wapi nduru ya mheshimiwa Swendwe? Victoria Kaibonane. Victoria Kaibonane. Victoria Kaibonane. Victoria Kaibonane. Kagebi wapi kelele? Ndiye Kagebi Torea Kai. Ndiye Kagebi Torea Kai. Ndiye Iwana Torea Kai. Ndiye Iwana Torea Kai. Ogiana kinye tago kopo na ole bolana. Ogiana kinye tago kopo na ole. Ogiana kinye tago kopo na ole bolana. Ogiana kinye tago kopo na ole. Ogiana to die na pera. Ani bola ole. Ogiana to sekerula. Ani bola ole. Ogiana to na merera. Ani bola ole. Ogiana to na merera. Ani bola ole. Todo que hubo pues, hay de agua, el día que una mujer sigo como daño, yo le voy a dar. El día que una nación digo como daño, yo le voy a dar. El día que una mujer sigo como daño, yo le voy a dar. El día que una corino como daño, yo le voy a dar. El día que una pera. El día que que duda, el día tu buena buena, el día tu tiene yo que, el día tu na merera, el día tu na merera, wapi kelele kelele. Oya moko maku na iguru gwatu cokeria Ngai witũ ngatho. Oya moko maku mere na iguru. Mere moko mere na iguru. Moko mere iguru guo. Ndĩrenda tũhũrĩre Ngai witũ makobi mega. Tũkĩmũcokageria ngatho nĩ tondũ ũrĩa twĩkĩte agatũhe mweci mwega nĩguo. 1 2 3 let's go. Twende. Hũra makobi ũguo we. Hũra makobi ũguo we. Wacha kutoka. Hora makofi uguo. Ucokeria Ngai ngatho. 1 2 3 4. Kagemi wapi kelele? Hai, come on Kagemi. Kagemi, come on. Come on. You can do better than that. I know you can do better than that. Kagemi wapi kelele? Muri akenu andu a Ngai. Muri akenu. Nimukenete. Nimukenetio ni Ngai. Ni tondu gutuhe muhes Gen Z. Muhes ugutumenyerera. Muhes utaguturagira ciana citu. Ai nimukenete. Wapi kelele? Atiriri MC. Maraiga atiriri. Thikũ ici mundu atahũrĩtwo rithathi kũgũrũ ndarahota gũthiĩ. Ate rĩu no nginya tuikare twĩ risasi kwa mguu. Waambie tena. Wanasema ati kama haujapigwa risasi kwa mguu hauwezi tembea. Hatuwezi. Siri ilisemekana, wewe hata ukusikia. Ilisemekana usimuue.
Ambia mwingine usiue. Okay. Mwambie usiue. So hata usiue. Risasi fanya nini? Kwa mguu. Risasi wapi? Kwa hivyo tunapiga one leg. Hello. Niliwaambia the party is just getting started. Hello. Are you ready? Are you feeling all right? Are you feeling good? Yes. Siku zombo tote, si ndio? Mapanga le. Siku zombo. Kudonjo. Udunda. Hello. Mapanga le. Ai. Kwani ni kesho? Nimesikia umeitana makuzo. Kota leo mwana kio. Ati umeitana aje wewe? Hi cousins. Hello cousins. Hi cousins. Ati umeitana aje? Makuzo ni aje? Poa makuzo. Makuzo waongee wasiongee. Makuzo wapendane wasipendane. Makuzo wapatane wasipatane. Leo lazima ufurahie. Leo lazima uanguke nayo. Are you ready? Yeah, man. Now introducing the one and only DJ. Nileteni. Wapi kelele ya Washamata wewe? DJ Washamata wapi wewe? Anaitwa DJ Sesmo, the ones and twos. Are you ready my DJ? We are ready when you're ready. DJ Sesmo. Yeah, DJ akifika. DJ yako pale hivyo. DJ akifika mwambie achilie. Haya Washamata. Uko geithia ndu. Wapi duru ya Washamata wewe? Na wewe githerete magai. Oi. Na wewe githera. Goja DJ. DJ. Hello. Hi kazi. Ekago kogo. Namna dat. Ekago kogo. Yeo woko.
akiuga nikugioteri oro cio tumangoroeke haya sajamu haya agitwitwa ya ukuma thutha ikinya waikinya oro cio tumangoroeke sajamu wapi duru wapi duru wapi duru nematukoine matisiraeli haya wapi nduru pulo DJ wapi nduru ya kife wawili wewe twende kazi DJ says more kife wapi mheshimiwa Sean kuja hapa Toina. mheshimiwa nematukoine Masia Israeli. Wapi makofi ya mheshimiwa? Mheshimiwa Mheshimiwa Bwana asifiwe. Si tuko na mheshimiwa? Si Mungu ni mzuri. Ametubariki. Semeni mheshimiwa ambarikiwe. Semeni ambarikiwe. Semeni ambarikiwe. DJ twende. Twende sasa. haya nematukoine matisiraeli esirikaine atumanete akera Musa thie nginya kuo ciana maina muthiethi na inyue mutigane cirie kunduka muriganirwo nĩ mĩciĩ ĩno haya Ngai atumanĩte Musa kinya Misiri agĩka etiwa Ngai wothendete maũndũ maya mothe kire kuo haya chukua mkono juu haya ati mutigane cirie kunduka muriganirwo nĩ mĩciĩ ĩno tondũ Ngai nĩatũmanĩte wapi nduru ya Masai Mokorino na vigeregere kife Onabali ya mwara ni nani ngo What DJ? wapi nduru ya Masai Mokorino wewe twende Kazi. Onabali ya mwara ni nani ngo kana muno haya ndendithia mwara ni ondongora Nimekudongoria mwathani na niĩ nĩngũkena mũno arĩa othe ndĩthiaga mwathani ũndongoragia ene wadongoririe na nĩ ũndongoretie nĩgũgĩtwarana nawe mwathani ũndongoragia ene wadongoririe nĩgũgĩtwarana nawe mwathani ũndongoragia wapi shangwe na vigeregere Alemone marioka mwathani ũndongoragia nĩ mageri-inĩ na rĩngĩ ndigĩkenĩire marĩa mothe marĩũka mwathani ũndongoragia ene wadongoririe na nĩ ũndongoretie nĩgũgĩtwarana nawe mwathani ũndongoragia ene wadongoririe na nĩ ũndongoretie nĩgũgĩtwarana nawe mwathani ũndongoragia kũnyitĩte hamwe nĩmekũrata kĩrĩa ndarĩhea ndĩakwĩka mũgĩra kũnyitĩte hamwe nĩmekũrata kĩrĩa ndarĩhea ndĩakwĩka mũgĩra ene wadongoririe na nĩ ũndongoretie nĩgũgĩtwarana nawe mwathani ũndongoragia ene wadongoririe na nĩ ũndongoretie nĩgũgĩtwarana nawe mwathani ũndongoragia asante
Wapi makelele ya Daudi? Jacob Studios. Makofi. Wapi Daudi areka mwana kureithia na nawe wale munini kwa Jesi rĩrĩa Ngai okire kũmũrora Daudi atuĩkire mũthamaki kane mwana ndũkemene Ngai witũ nĩoka gũkũrora na ihara rĩake nĩ rĩa magegania weterere nĩroka gũkũrora. Kucha. Wapi makelele? Wapi? Twende. Kila mtu anaitwa Tabekarus. Wapi makelele ya Tabekarus? Pass. Twende. One, two, three,
Wapi kelele? Halo! Munasikia aje? Halo! Aje? Kaigoro. Chukueni mikono juu. Ndio mikono. Nice and slow. Kahora. Dokana utaitora. Wapi kelele ya mheshimiwa Show? Haya, hiyo ni ya chief. Chief, tumekupigia nduru. Asante sana. Lazima tupige ya mheshimiwa, ndio? Ndio hiyo. Haya, watu wa gurume. Are you ready? Yes. In 3, 2, 1. Wow. Sasa, yes. Ambia mwenzako sasa. Mheshimiwa utusalimie tu. Salamu peke yake. Alafu hapo pengine tutaonyesha vile utafanya, si ndio? Namna hiyo. Leo ni sisi tunampanga. Alafu hiyo siku nyingine tumpange ndio atupanga, si ndio? Karibu sana mheshimiwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama unaamini Bwana anasifiwa siku ya leo, nionyeshe kwa ishara ya mkono. Na kama unaamini sababu Bwana anasifiwa, mashida yote tukao tunapitia itaisha, nipe top shota. Weka top shota. Asante. Kwa heshima
na taadhima ambayo nimepatiwa na MC. Nitawasalimia tu, lakini tuko na a lot that is coming. Mimi nawapenda na Mungu pia nawapenda na mimi nipende pia, si ndio? Ndio hiyo. Tuko pamoja. Siku ya leo tunasema better must come. Ati tunasema aje? Better must come. Asanteni sana. Haya, nikisema Sean mnasema better must. Are you ready? Sean, Better must come. Sean, better must come. Sean, Better must come. Sean, Better must come. Sean. Wapi nuru ya mheshimiwa wetu? Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? endelee. Hello. Hello. Jeshi top shota. Top shota. Magandams. Aigore modeta wana inyui. Hai. Haya. Naongemona. Now at this time, Yes. tuchangamuke mbili bora. Biri bora. Tunazijua mbili bora. Biri bora. Tunaonga ngapi? Biri bora. Hapo sasa tukigonga hiyo pastor wetu, Pastor our Ben. deacon, Pastor Ben. Pastor Ben, Pastor watu Ben. invite wengine wote. Ndio hiyo sasa. Ndio tuende hivyo mbio mbio, si ndio? Yes. Introducing mheshimiwa. Mheshimiwa Hezboni. Na mkenete ando Ngai. Haya. Mmefurahia? Watu wa Vinanda tafadhali pita. Bado mmefurahia? Na guka wake nada tafadhali. Haya. Guka wake nada napita. Siku zombo tote. Kana tohe urerwa ni kuinta. Haya, Saimo hau. Yes. Saimo hau keyboard ni. Hapa Saimo. Saimo wa keyboard. Haya, Saimo. Saimo. Oya, security hapa. Hapo ipo hivyo yeye. Ati tumesema siku Zombo tote. Zombo tote. Ngumi ni ngapi? Ni mbwegze. Ngumi ngapi Jo? Mbwegze. Sawa, umefurahia Jo? Wago. Si ni vizuri tuimbe zimeitwa mbili bora. Mbili mbora. Ati? Mbili mbola. Wewe unasema mbili mbola. Mbili mbola. Ne mbola. Sawa. Haya. Saimo, twende kazi. Ati waigane mbola. Ora toma kofi huo. Ora gai makofi huo kidogo. Pita. Nini yoneko daga yomenage. Nara munone. Editado Nojeta. Naokanyeda ibasyo. Nini yoneko daga yomenage. Nara munone. Editado Nojeta. Naokanyeda ibasyo. Ndiye nekwenda gayomena Ekana munone. Editado Nojeta. Naokanyeda ibasyo. Ndio siakwa iliendeaga. Ae mane jua. Iye ona Jua siakwe upapasione noe wema. Ndiye irio siakwa iliendeaga. Ae mane jua. Ndiye ona Jua siakwe upapasione noe wema. ndiye kore mumenya ona utuko. Umenyage wema. Mailigo maku ne mama. Endiko Ina kuyetuma.
ndiye moyo na guone aheire ngia yekwe ogereje ina igetina ngia taro sokeria kumwana ni none na kotoma kwende mogo matuguane no sokarina wewe ayetiye kole kole henya na otupo faida batu nena ba kole beri na kole ayetiye sago chokeria kumwana ni none na kotoma kwende mogo matuguane hey Dije tago soke oile kumalani none nako yasamaye wada mona mafuguaye dije tago soke kumalani none nako yasamaye wada mona mafuguaye kusaiwa kama ile dina ona memo ile tu amona maki ona maine ona kaina mala kwa mojo como kila ya demo manyekera mamiwa kusaire kwa jalo kwa kaina kiere ona nidoka kupe ona tumalete kulai ona ipona bia Adanya kaida kara Neboza nidoka kuhate Bado tumane pia korai Adanya tondona pia Ameraya shirika pia Kusho taraida Ekina kerira yatoga duto atendoro Akana kinga kebya kwa Ekia kuwa ya kwa kutuma Ekina matoko nandira unagai Ekiwa na ikondo radia Ekiwa kinga kara Ekiwa nitonga kuhatewega Ekiwa tumane pekwa Mwana wake wa Mungu Ega ya tomira mwana wake wa Mungu
Asante sana Hesbon. Andũ aya mangĩrekererio rĩ. Hesbon angerekererio tũngimaha thathi. Hesbon egwĩka wĩra mwega mũno. God bless you so much. We are really appreciate. Rĩu nĩ abanga kũina, nĩ agũka kũina rĩ. The party is just getting started. Yes. Totire turambia. Ndiye. Ona ine mo kama onete yothe. Yes, now at this time turenda to introduce pastor wa guku. Niguo nigetha atunyitie ugeni. Niguo na nyite ugeni atungatiri aretokete nao arata a Sean. Hallelujah. Nigetha maturehere kiugo na njira nguhi. Tucoke riu nigetha turehe Sean. Atwaririe tucoke tuina surprise. Ile sio surprise. Surprise. Tulieni leo naambia na wapanga. Ibu. Yes. Twende kazi. Aterere. Guy. Echo Pastor Ben. Pastor Ben introduce Echo Pastor Ben. Na todo Ibrahimu. Echo. Ekegwire. Wena kaundu njokete kumenya. Atia. Mapasta magiuka ri. Nuko na turoho tutenda kuigua ri atungatiri makuga tondu kiugo kia Ngai kio Ngai mwene. Gitikama ko. Na riu turoho tuu ri. Tuwigua no wanjia kuboeka. Wanjia kuboeka pastor ingira. Ukanjia kuigua thimu ni rahurwo from nowhere. Hello. Ukanjia kuigua gususu. Rĩrĩa mũtungatĩri akatia anakuja na turoho tukoragwo ha tukoragwo haha rĩera-inĩ tũtwetereire mũthenya ũcio tukoragwo haha rĩera-inĩ na kamũira pastor okĩte rĩ nĩ tũkinye turoho tũu nĩ wĩra tũtwĩkaga nĩ mwĩrende gũtũroho tũu tũnonine mũthira mũigua mani nĩ kĩĩ kaĩ turoho tũmũingĩrire tiarĩ na nginya tũtirĩ tũreta mani ai so rĩu tũu turoho tũgũtũcaria tũkoragwo haha tunafuta hizo maroho sindio hizo maroho za kuboeka tunazitafutia hapa juu sindio alafu tunazishika sawa tukizishika juu tutaki vile tumezifanya tutirenda tumanyoria sio sieka tugocithiororokia atia unazizungusha sawa tukizizungusha tunaziweka chini tunakanyaga halo are we together are you ready wewe tayari yes yako tayari haya mko tayari si ndio mko tayari haya tuende hapa weka mkono wako juu kama unapenda Mungu weka mkono wako juu haya tafuta hizo maroho tafuta hizo maroho za kupeleka tumeje hapoongea maroho magosoga urogamete kwa hiyo gosusu tafuta shika tafuta roho shika kauni wa wewe shika roho mzuri no ya kauni shika hiyo posaria regelea mzoga tuo haya tafuta hizo maroho tafuta hapa usi tafuta hizo maroho tafuta haya shika noanita na unataka yake ndo haya Zugusa weka chini kanyaga shangwe na migelegele kwa mchungaji Yesu asifiwe. Hallelujah. Asema amen. Mapepo yote ya Kangemi tumekuja kutangaza ya kwamba ni Sean. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sean wapi mikono juu? Wapi mikono ya Sean juu wewe? Nionyeshe kwa upendo. Hallelujah. Naitwa Pastor Ben na nimeokoka. Nataka kumkaribisha mtumishi wa Mungu ambaye atatupatia neno la Mungu. Netago dugata ya Ngai. Aizo akaribie katika jina la Yesu. Pastor Isaac, Reverend Isaac, karibu sana katika jina la Yesu. Tukaweza kusikia neno la Mungu. Amen. Thank you. Amen. Halo, tafadhali anayeniona tafadhali naomba mpunge hivi kwa mikono. Mpunge hivi kwa mkono. Tafadhali watu wa Kambengemi, watu wa Kangemi ndio naomba tafadhali mkaweza kunifanya hivi na kuahidi ya kwamba nitahubiri kwa Kiswahili. Amen. Na ili ukaweza kufikiwa na neno la Bwana. Amen. Kwa majina yangu kama vile mmesikia naitwa Isaac. Nimeokoka na Yesu ni Bwana.
Amen. Na pengine ningeweza kuomba kama wale wenzetu wangetupa tu dakika 15, kama kuna mtu ambaye mheshimiwa anaweza kunena na wale watu 15 minutes to will be enough for us to hear the word of God, alafu wataendelea na shughuli zao kama itawezekana. Lakini kama haitawezekana, hatuna shida na wale, tutaendelea. Asante sana, ni kwa sababu ya nafasi ambayo nimepata. Niko hapa na mchungaji mwenzangu, na pengine pia naye aweze kuwasalimu kwa mwandia vile anaitwa, na ili tuendelee kunena neno la Bwana. Karibu sana mtu wa Mungu. Amen. Bwana asifiwe. Naitwa Reverend Patrick Zimmerman Priesthood. Tumekuja kumshikilia Muhesh na tuko pamoja kusikiza neno la Bwana. Amen. Tungeweza kuomba. Baba, kama vile uishivyo milele, katika jina takatifu la Yesu Kristo, tumekuja mbele zako jioni hii ya leo. Tumekuja Bwana wa majeshi, na ili tuliinue na kuza jina. Amen. Asante ni kwa sababu ya nafasi na kipindi ambacho ulikuwa umetupa cha kukuimbia na hata kukusifu. Amen. Wakati sasa umewadia na ili tukaweza kulisikia neno lako. Amen. Neno lako likineno, maandiko yanasema Yesu akasema ya kwamba neno lako ni mkate. Amen. Mkate ambao ushukao kutoka juu mbinguni. Yo. Na tunaomba kulinena neno hili Bwana, tunaomba ya kwamba ukaweza kunena wewe mwenyewe. Amen. Sisi tuomba ukaweza kututumia kama kijombo, lakini Bwana wa majeshi ukaweza kuleta ujumbe wako katika mahali hapa. Amen. Katika jina takatifu la Yesu Kristo, tunataka kutangazia mapepo yote. Amen. Na hata Bwana wa majeshi anga hii. Amen. Ya kwamba tumesimama hapa na ili tukaweza kulileta neno lako. Yo. Wakati mwingine na mwingine, wakati neno linapoletwa, kuna wakati mapepo yanasimama na kuapa ya kwamba neno hili halitasikizwa. Lakini tunataka kuomba Mungu wa majeshi, ukaweza kututumia malaika kutoka mbinguni, na ili wakaje na ili wakaweza kulinda neno lako. Tunapolinena tunaomba ya kwamba likaweza kuwafikia watu hawa. Biblia inasema neno lako ni upanga ukatao kuwili. Na tunaomba ya kwamba Bwana ukaweza kunenea watu hawa. Njoo na ili waambie kadri ya mapenzi yako. Njoo na ili Bwana ukaweza kunona na nyoyo zao. Na ukitenda hili jina lako litasifiwa. Ni asante, pokea sifa na utukufu. Jina takatifu la Yesu Kristo Bwana na mkombozi. Tunaomba na hata kuamini na zote tuseme amen. Amen. Naomba tuinue mikono juu na ili tukaweza kusema amen. Amen. Asante ni kwa sababu wakati umefika na nafasi hii wakati huu umewadia na ili tukaweza kulisikia neno la Bwana. Na ninataka ujue ya kwamba neno la Bwana linaponenwa, wakati mwingi na mwingi watu wanaanza kuwa na shughuli mbalimbali. Lakini naomba ya kwamba Bwana Yesu atakaposhuka katika mahali hapa, neno hili likaweza kumbadilisha mtu. Ni kwa sababu linaponenwa huleta uzima. Neno la Mungu linaponenwa linaleta matumaini katika maisha ya mwanadamu. Kwa hivyo ni ombi langu ya kwamba mtu mmoja katika makao haya ya Kangemi, Bwana ataweza kumguza na kumnenea. Na utakaponenewa maisha hayatakuwa hivyo tena. Ni lazima Bwana atakubadilishia maisha katika jina takatifu la Yesu Kristo. Haleluya. Nasema haleluya. Kama unanisikiza, haleluya. Watu wa Kangemi mahali kule nyuma mlipo, haleluya. Haleluya. Asante ni kwa sababu neno hili linapokuletea hapa, nina imani ya kwamba sio mimi pengine wa kwanza kulisoma, na pengine nitalileta na Bwana atakuja atashuka na yeye mwenyewe atanena kadri ya mapenzi yake. Nataka kusema kidogo kuhusu Samueli. Ni kwa sababu wakati ule wa enzi za Biblia, maandiko yanasema ya kwamba wakati Mungu alipomuita Samueli na akamwambia ya kwamba sasa wakati umefika, na ili akaanza kuwatumikia watu wa Israeli. Biblia inasema mission ya kwamba ambayo Samueli alipata ilikuwa ya kumteua Sauli lakini ili awe mfalme. Na ukisoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza na kuanzia pale 9, Biblia inasema ya kwamba siku moja ni kuna jamaa mmoja alikuwa wa kule nchi ya Benjamini, na maandiko yanasema ya kwamba jina lake alikuwa akiitwa Kishu, na Kishu ndiye alikuwa baba yake Sauli. Na siku moja Biblia inasema ya kwamba katika Biblia
Biblia ya kwamba punda za Kishu zikapotea, na wakati punda za Kishu zilipopotea, Biblia inasema ya kwamba wakaanza kuzitafuta mahali ambapo zingepatikana, lakini walipozitafuta hazikupatikana. Maandiko yanasema ya kwamba Sauli akasimama na kumwambia mjakazi wao ya kwamba wakati umefika na ili tuondoke na ili tukazitafute punda za baba. Na Biblia inasema wakaambiwa kuchukua safari, na walipoanza safari siku ya kwanza wakazitafuta punda za baba, lakini hazikupatikana. Siku ya pili ikawadia, wakaamua na kuendelea na safari na ili wakazitafuta punda za baba. Maandiko yanasema ya kwamba hazikupatikana, lakini ilipofika siku ya tatu na ikawa ni wakati wa masaa ya jioni, Biblia imeambia kwa ya kwamba Sauli akamwambia mfanyikazi yule ya kwamba sasa ni wakati wa kurudi nyumbani, ni kwa sababu baba sasa ameacha kushughulika, ni kwa sababu ya punda zilizopotea. Sasa ninajua shughuli ambayo baba anayo ni ya kuuliza mwanawe yu wapi. Nimekuja kukutangazia mahali hapa ya kwamba Yesu ametumwa, tumetumwa hapa na Yesu Kristo, na ili tukuambie baba anakushughulikia. Sasa baba ameacha kushughulika na mambo mengine, anashughulika kwa sababu ya moyo wako. Anauliza moyo wa mtoto wangu wapi? Anauliza moyo wa mwanangu wapi? Anauliza maisha ya mwanangu wapi? Ndipo sasa nimekuja jioni ya leo na ili nikuambia ya kwamba wakati umefika na ili pia nasi tukaweza kushughulika, kwa sababu baba anashughulika. Ninaomba ukamwambie mwenzako baba anashughulika. Nikwambie baba anataabika. Sorry. Ambia mwenzako baba anataabika. Baba anataabika. Eka itwara na liyetorane mwau baba netigete gũthĩnĩkane tondũ wa bunda. Leo baba arathĩnĩkane tondũ witũ. Aroria mwana wakwa arĩkũ. Hallelujah. Amen. Mũndũ ũranjigua ndũkiuge ameni. Amen. Handũ agũkũ nĩ ngwenda mũnjore guoko na igũrũ ũguo, nĩgetha mũmenye atĩ mwathani rĩu ndarathĩnĩkane tondũ wa bunda. Mwathani ndarathĩnĩkane tondũ wa maũndũ macio mangĩ. Rĩu arathĩnĩkane tondũ waku we. Maandĩko mandĩkĩtwo thĩinĩ wa kũrĩa Johana atĩ tondũ ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ ũcio ndakanore no akagĩa na muoyo wa tene na tene. Biblia yugaga atĩ tondũ Jesũ ndatũmirwo oke nĩgetha acirithie andũ, atũmirwo nĩgetha kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno kĩgĩe na muoyo. Kwa Kiswahili maandiko yanasema katika kitabu cha Yohana ya kwamba kwa sababu jinsi hii Bwana akaupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee, na ili awaye yote atakayemwamini yule asipotee lakini apate uzima. Tumekuja kuambia kwamba Bwana anawatafuta. Tumekuja kuambia kwamba Bwana anawaahidi uzima wa milele. Ni kwa sababu wakati huu ndio wakati unaofaa, na kama sio saa hizi ni sasa hivi. Njoo kwa Yesu na ili akuokoe. Ni kwa sababu wakati ulipofika, Sauli akasema ya kwamba sasa Bwana, sasa baba ameacha kutaabika, ni kwa sababu ya punda zilizopotea, lakini baba anataabika ni kwa sababu yako. Kangembi Kitisulu, nimekuja kutangaza na kusema sasa baba anataabika kwa sababu yako. Mambo ni mengi yamesemwa, mambo ni mengi yametajwa, mambo ni mengi tumetenda, lakini hakuna mwenye alikuwa amekwambia hapo awali ya kwamba Yesu anakungoja. Nataka mwambie mwenzako Yesu anakungoja. Unisaidie kuhubiri, mwambie mwenzako Yesu anakungoja. Mutideithie kuhujaneria kurino nado nigetha wĩra ũcio ngo mwathani nĩ agwetereire. Hallelujah. Amen. Mko pale. Hallelujah. Amen. Nipunge mwenzangu. Unipunge kama unanisikia. Katika jina la Yesu Kristo. Asante ni kwa sababu wanisikiza. Biblia imeandikwa ya kwamba wakati Sauli alipomwambia mfanyikazi huyu ya kwamba Bwana ameacha kutaabika ni kwa sababu ya punda. Sasa turudi nyumbani. Gwenda wewe shoge mwere leo netoshoke mushie. Toshoke mushie. Kitusulu tafadhali tuongeleshane. Ambia mwenzako sasa turudi nyumbani. Nyumbani. Tafadhali nisaidie kuhubiri, mwambie turudi nyumbani. Turudi nyumbani. Hallelujah. Amen. Hallelujah, hallelujah. Amen. Kungoja ni wakati wa kurudi nyumbani na ihinda rĩa gũcoka muciĩ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogoco.
Tulenge makeria moguo. Haleluya. Amen. Okora muturutetwo kuga haleluya ni murokiuga metondu na nie ndirahunjia guku. Leo Jesu ni agwetereire. Leo Ngai ni agwetereire. Shoka leo mwana wako. Ni vema urudi kwa baba, ni kwa sababu anatabika. Anauliza uko wapi? Maandiko yameandikwa ya kwamba wakati Sauli alipomwambia yule jamaa vile, na yule jamaa akiwa amesaidiwa na Mungu akamwambia, mahali hapa tulipo, mwambie mwingine, mahali hapa tulipo. Mahali hapa tulipo. Hey, sema na mwenzako, mahali hapa tulipo. Mahali hapa tulipo. Hey, rudia mara 3, mahali hapa tulipo. Mahali hapa tulipo. Nimekuja kukuambia mahali hapa tulipo kuna mtu wa Mungu. Mahali hapa tulipo Yesu yu hapa. Amen. Mahali hapa tulipo Bwana yu hapa. Amen. Na maandiko yanasema ya kwamba na akamwambia mtu yule ambaye ninakuambia jina lake ni Samueli nabii. Na huyu nabii tutakapoenda kwake lolote atakalosema litakuwa ni ukweli. Nemokira leo na mokira kulemo nabii wa Ngai. Leo ndio hida ya kuendelea na ngora thire. Nigetha nguri ole wothe gukwira iyo niwe gukoro irima thini wale tulia Jesu. Moderaji kwenda kiuya mimi. Amen. Hendelea mali kale mmewewe. Walipo agana ya kwamba wataenda kumtafuta Sauli. Samueli akauliza, Sauli akauliza jamaa, kwa sababu tunaenda kwa kuhani wa Mungu, sasa tutaenda na nini? Chakula tulichokuwa nacho kimekwisha. Sasa hatuna hata sadaka. Wacha nikuambie, inapofika wakati wa Mungu kukutafuta, sasa haitahitajiki sadaka tena. Inahitajika moyo wako. Tumetoa sadaka miaka mingi. Imetupeleka wapi? Lakini sasa tutatoa mioyo yetu. Mohothi uliogahodhera mwothe ni mwega. Niko mohothera ngoro yako. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah, hallelujah. Amen. Ninasema sadaka inayofaa mbele za Bwana ni moyo wako. Biblia inasema ya kwamba walipoambiana vile, Sauli anaambia huyu mjamaa, mimi sina chochote. Lakini huyu jamaa akaambia Sauli, hapana, kwa mfuko wangu nilikuwa nimebakisha kitu. Tuende kwa huyu mtu wa Mungu na ili atuambie haya mambo. Biblia inasema walipoondoka, naye Mungu akamwambia Samueli ya kwamba mimi nitakutumia mtu na mtakutana naye katika barabara panda. Na utakapokutana na yeye, ni vyema ujue ya kwamba hilo ndio mimi nimeteua na nimemfanya kuwa mfalme wa Israeli. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Modoraji uone ojere guoko igoro guo. Ninasema hivi wapendwa, wakati Samueli alipoondoka wakakutana na Sauli, na mkisha pale ndipo Samueli alimwambia Sauli ya kwamba ukitoka hapa ukienenda na barabara hii utaenda na utawapata majamaa, na pahali pale utawakuta, enenda pale uningoje. Na alipoenda kumungoja Samueli, Biblia inasema ya kwamba naye Mungu akamwambia Samueli, sasa jitakaze kwa upako wa mafuta, na ili nenda ukamumwagilie Sauli mafuta. Na vile ndivyo kulivyotendeka. Nimesikia Shona akisema ya kwamba slogan ya hapa imesema namna gani Shona? Better must come. Better must come. Hallelujah. Amen. Kwa hivyo ni lazima better could have come to Israel. Ni lazima mambo mazuri yangekuja kwa Israeli. Ni kwa sababu wakati ulikuwa umefika na ili Mungu awape mfalme. Lakini ole wako baada ya Sauli kumwagiwa mafuta na kutumwa na Mwenyezi Mungu kumfanyia kazi. Kazi ya kwanza Sauli aliyotumwa hakuweza kuifanya kwa njia mzuri. Sean, nimekuja hapa na ili pia nami nikutabirie na nikwambie Mungu amekuteua. Mungu amekuita kipisi na ili uweze kusimama na watu haya. Kuja hapa my friend nikutabirie. Okagora vile muthenya parigishi andwa ya makiona na makiguaga. Theidia wale tualia Jesu. Hallelujah. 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 Mimi nimekuita hapa na ili nikutabirie. Na ili nikwambie Mungu amekuita. Kama vile alivyomuita Sauli. Lakini kumbuka kazi ya Mungu ni kazi ngumu sana my friend. Lazima ujitolee. Lazima ujipeane.
lazima uamue ya kwamba nitaifanya. Nimesema ya kwamba nimemuita hapa na ilipe upo mchana kabla usiku ijaingia. Nimwambie kama Mungu yeye amemuita, ni lazima alichomuitia atampatia. Lakini lazima pia nasi tutasimama na yeye. Jina la Bwana lisifiwe. Adwale tadhuru. Haleluya. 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 Huyo ndiwe Ngai amweteire. Huyo ndiwe Ngai witu atutuma nigetha tuke tumwire ona inyue tando mungiona kwagireire mundu ni mukamuhe wira na madakamuconora toria Saũlũ aconorire Ngai rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Amen. Haleluya. Haleluya. Better must come. Lazima mambo mazuri makuje. Ni lazima kile haukuwa nacho upate. Waisraeli wakafikiria ya kwamba tukipata mfalme kama mataifa mengine hata sisi tutapata haki. Lakini haki ya mwanadamu hii wapi? Haki yetu iko mikononi mwa Mungu. Ninaomba watu wa Kitisuyu na hata nyinyi wengine watu wa Kangemi, ninawaomba nikiwa mbele zenu na niwaambie ya kwamba migomo haitamaliza shida zetu. Mgomo hautamaliza shida zetu, lakini shida zetu zitamalizwa kwa magoti. Shida zetu zitamalizwa kwa magoti. Tukikubali kupiga magoti na tumlilia Mungu wa Israeli, ninaamini shida zetu zitatatuliwa katika jina la Yesu. Kama unanipata sema amen. Haleluya. Haleluya. Watu wanagoma, watoto wanapanga migomo, lakini wakienda mambo mengine yanatunazikia yametendeka, wengine wanauawa. Lakini ninataka kukuambia ya kwamba kama watoto tungewatuma kwa magoti, hakuna hata mmoja angeuawa. Kama tungeamua tutapiga magoti na kumulilia Mungu, wote wangekuwa hai. Lakini wako wapi watoto wetu? Wote wameondoka, wamekufa. Ni kwa sababu tuliamua kujichukulia hatua mikononi. Mchana walio peupe na kuambia ya kwamba tupatie Mungu kauli na ili atupatie anachotaka. Katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Mwadaraji wenye ameni. Amen. Nikimwamili ameni yono. Nikwengwa mutaraigwe ya diroi. Leto ya Ngai rĩrogocwo. Amen. Tigaire mĩgomo rĩngĩ. Ndamotha ithatũ tikagomerĩki. Kwahoteka nĩtũthiĩ imaru-inĩ. Twĩre Ngai nĩtwarega. Ithuĩ nĩ ithuĩ Mwathani atwĩtire nĩgetha twaragĩrĩrie bũrũri ũyũ. Na bũrũri ũyũ ndũgũthũka rĩngĩ. Akorwo Ngai ũrĩa tũtungatagĩre arĩ muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Haleluya. Kama unanisikiza sema amen. Ninasema nchi ya Kenya haitaribika tena. Laiti kupatikane wahubiri wengine kama mimi. Tutembee tukisema ya kwamba wakati umefika. Sasa hatutagoma tena. Tutagoma kwa magoti na tutaambia Bwana, tazama machozi yetu. Haleluya. Amen. Haleluya. Haleluya. Kama unanipata sema amen. Kusema amen ni kusema na iwe hivyo. Na iwe hivyo. Akiuga uru. Andu agetathirwo nĩ Ngai uru. Nĩwega twĩhoke Ngai. Reke twĩre Sean yo mũthio. Even though better has to come, you also have to kneel. No kinya nawe thiĩ matuma maru-inĩ mũndũ wa Ngai. Nĩgetha wĩra Mwathani kĩrĩa ũkwenda. Kũndua ndue nĩ ndetĩkĩra. Ngai nĩwe atuaga mũndũ kĩrĩa kwenda kũmũtua. Nĩguo. Ona tũgũkorwo wenda gatega kanini na mũbango wa Ngai nĩwũikie harĩa mbere. No wana wehokera Ngai haha nĩwe ũgagũtindĩka harĩa. Maandĩko maigaga ũrĩa ũkehokekana tũrĩa tũnini, ona niĩ nĩngamwĩhokera marĩa maingĩ. Sean ndakwĩra mũthenya wa ũmũthĩ wĩhokekane tondũ ũndũ ũrĩa mũnini Ngai egũkũne. Jehova nĩũkwĩhokera ũndũ mũnene. Jehova nĩũkwĩhokera ũndũ mũnene. Nĩũkwĩhokera bũrũri wa Kenya. Nĩũkwĩhokera matũũra maingĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Haleluya. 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 Bible ikaiga wakati Sauli alipotiwa mafuta na akaondoka na akawa mfalme, mission number 001, Mungu akamwambia Sauli, nimekumbuka. Ambia mwingine, Mungu hukumbuka. Mungu hukumbuka. Ndeithia ikuhujia kama hana atia. Hero cionge Ngai nĩaririkanaga. Ngai nĩaririkanaga. Mwererie wega mũthukathuke. Umwĩre Ngai nĩaririkanaga.
Shondoka gukura Ngai ni aririkanaga. Undu wothe mwega waneka Ngai ni aririkanaga. Na Ngai ndarehaga ũru na wega na ũru. Ngai arehaga wega na wega. Ekai wega nake Ngai akamũreha na wega. Eka wega na wethie no wacemania na Ngai. Mundu mwenjerie tenda wema nenda zako. Na niĩ ngamwĩra nĩndĩrerire bũrũri wa nenda zako. Na tondũ kũu nĩkuo Ngai aikaraga. Unapotenda wema na kuenda zako, huko zako ndiko Mungu anaishi. Hallelujah. Amen. Sauli akaambiwa mission number 1, enenda ni kwa sababu nimekumbuka yale mambo ambapo Amaleki walitenda watoto wangu. Walipokuwa kule jangwani waliwashika. Na badala ya kuwapa nafasi wapite, waliwashika wakawatandika. Mwambie mwingine walishikwa wakatandikwa. Kitu zuri, ongea na mtu mwambie waliwashika Waisraeli wakawatandika. Wacha nikutabirie nikuambie, ile vita umepigwa na shetani. Ile vita umepigwa na maisha. Ile vita umepigwa. Mungu ameona. Na siku ya leo amenituma nikuambie ya kwamba kama vile alivyoona mambo yale Amaleki walitenda, hata leo ameona. Mungu ameona na shida zako. Mungu ameona matatizo yako. Mungu ameona kutaabika kwako. Katika jina la Yesu. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah kipisuli. Nataka kuona mikono ikipeperuka juu. Nataka kuona mikono ikipeperuka juu. Hallelujah. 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 Nataka tuseme hallelujah na amen. Ni kwa sababu tulisemwa kule Jericho. Kuta zikabomoka. Kuna ukuta tunabomoa leo. Turaba marozi. Kuna rozi kutoka ndani yao. Ndio wale tuliacha. Hallelujah. Nekwenda kuona moko hivyo. Kitu zulu wakorinu. Watu wote mikono juu tupeperushe. Na ili tuseme amen. Hallelujah. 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 Machozi yako, siri ya machozi yako Bwana unajua. Amen. Wale wamekuwa wakilia, ndio siri ya shida zako na kilio chako, Bwana amekiona. Amen. Aliona machozi wa Israeli. Akamwambia Musa, sasa jiandae na ili ukawakomboe. Machozi yako yameonekana. Ndiraga maithori makune maigwikite. Kaina igwete kiriro yako. Bible ya ragio hara mutumia wetagwo Hana wa Elikana. Hana Elikana alikuwa na mume wake, lakini kwa miaka mingi alikuwa hapati mtoto. Lakini maandiko ya hasemi ya kwamba alikuwa tasa. Kwa hivyo kilio ambacho unacho, wewe sio tasa. Kile unapenda utapata. Kile unataka utapewa. Lakini lazima uonyeshe, ya kwamba uko tayari. Bible inasema ya kwamba tangia siku za Yohana Mbatizaji, ufalme wa Mungu unapatwa kwa nguvu. Na walio na nguvu wananyang'anya na kumenyana. Wanamenyana. Lazima tumenyane. Kama tunataka serikali nzuri, lazima tumenyane. Ambia mwenzako lazima tumenyane. Come on, speak to your neighbor. Mwambie neighbor. Come on, tuongee, mwambie neighbor. Lazima tumenyane. Lazima tupambane. Lazima tupigane. Kwa sababu katika vita hivi ushindi utapatikana. Amen. Hallelujah. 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 Katika vita vyetu kuna ushindi ndani. Amen. Ushindi upatikani bure. Amen. Haupatikani na mtu ikanyana blanketi. Hallelujah. Hallelujah. Nibirani ya modo. Akona ndio raigwa kile ameni. Ameni. Lazima. Hallelujah. Hatutaokota ushindi barabarani. Amen. Tatira maruta barabara, tatira mrogota guko. Niguo. No ginya twirarie. No ginya. Watu wa Kipisulu. Amen. Msitudanganye. Ndio. Kama siku hiyo hautaamka na utende kitu, utakuwa ukitudanganya. Lazima tutende. Lazima tupambane. Amen. Mwambie tupambane. Tupambane. Kwa jagudi mwambie ni kupambana. Kupambana. Mwambie ni kumenyana. Kumenyana. Nikimaliza. Maandiko yanasema kuhusu Yakobo, naenda kumalizia. Amen. Yakobo alipotoka kwao na akapotea
ni kwa sababu ya mambo alikuwa amefanya. Amen. Maandiko yanasema akaenda hadi Parani, mahali ambapo mjomba alikuwa. Na kwa miaka 21 akaishi kule. Naye Bwana akamtokea kule, akamsaidia na akambariki, akatajirika. Amen. Bible inasema wakati ukafika, Yakobo akasema, sitaishi kwa utumwa tena, sitaishi hapa tena. Naomba mwambie mwenzako, tusikubali kuishi hapa tena kwa shida. Ukiali noshoge, alia noshoge. Unapokiali roho wa gaini yako. Unajua roho wa Bwana anakuona. Unapohubiri pamoja na mimi, hata wewe utapokea baraka ya kuhubiri. Ambia mwenzako ya kwamba hatutakaa hapa tena. Hatutakaa hapa tena. Mwambie jirani. Mwambie jirani. Hatutakaa hapa tena. Hatutakaa hapa tena. Lazima tuchukue hatua ya imani. Tuchukue hatua ili tuondoke. Hata John lazima utachukua hatua. Uende ukamshauri. Amen. Hallelujah. Jacob akasema, sitakaa hapa tena. Nitarudi nyumbani. Bible inasema alipokuwa njiani, akafika mahali palikokuwa na bonde. Na maandiko yanasema ati ikawa ni masaa ya jioni, akashika katika bonde la Jaboko. Na alipofika pale, akawaambia watu wafanye kazi wake wote. Akawaambia muchukue mali yangu yote, na ili mvushe ng'ambo ya pili. Lazima mvushe yote. Lazima tuvushe. Hallelujah. Lazima tuvushe. Na walipovusha mali yote, Bible inasema ya kwamba Yakobo akabaki ng'ambo ya kwanza. Na alipokuwa kule usiku akiomba, malaika akamtokea. Na walipotokewa na malaika, Bible inasema wakaanza kumenyana. Makegiana otukomogima. Wakapambana usiku mzima. Othamaki oyo no nginya tupambane. Akone murajigua tutapambana. Bado mapambano. Ili Mungu anene. Amen. Arogosho mwadhani. Jesus. Derati wadokifikio. Amen. Nasema lazima tufanye nini? Tupambane. Bado nini? Mapambano. Lakini tusipambane na serikali. Tupambane na shetani. Amen. Ni murati kuwa. Modo rati kuwa hanewe ameni. Amen. Dinoka wakuya tupambane na serikali. Asa. Doka wakuya tupambane na shetani. Amen. Nekodo keriage itono kinya aleke. Bible yandikitwo, and the devil cometh to steal, to destroy and to kill. Kila kilicho chako kiliibiwa, shetani amekichukua. Lazima tupambane. Tupambane kwa mauti. Amen. Ninaongea na mtu hapa. Amen. Lazima tupambane. Ambia mwenzako bado mapambano. Amen. Dwari na modo shogomea netopigetie hanini. Hallelujah. Amen. Nikimaliza, mwambie mwenzako nikimaliza. Cutting short. Tukimaliza. Nisikiza hii ya mwisho. Maandiko yanasema kuhusu katika kitabu cha Luka 15. Inasema kuhusu jamaa alikuwa anaitwa the prodigal son. Yule jamaa maandiko yanasema ya kwamba siku moja akanyamaza na akaona ya kwamba baba ana mali nyingi. Na mimi kwa sababu mimi ni mjanja, wacha baba anipe kilicho changu na ili niondoke. Akamkuta baba na akamwambia nipe mali iliyo yangu. Bible inasema baba akampa. Alipopatiwa maandiko yanasema akaenda akaharibu mali yote kwa anasa. Na yote ilipokwisha akakosa chakula, akakosa chakula. Akaamua akatafute kazi iliyopatikana. Shoge wiro ria wonekire. Nikolekia drale kimwire wiro ria wonekire. Arutire ria wale hakuhi. Hallelujah. Amen. Arutire wiro ria wale hakuhi nake. Rekei demwire. Shaitani ya maheni. Nitondo wiro ria twitiirwo. Ni baba winagu. Amen. Ndararia na mundu. Wiro ria twinagu twina mbothani. Wiro ria wina twititwo na mwana nituruta wina Ngai. Leo ndio ihinda itoria gushoka muci. Swali langu la mwisho. Pengine umesikia neno la Bwana na umeamua kama yule kijana, kwa sababu Biblia inasema kwamba aliamua alipoona vile ametaabika,
alipoona vile shida zimemsonga akanyamaza na kuomba. Si baba ni tajiri, na si baba ana wafanyikazi, na si wanakula vizuri, na si wanaishi kwa majumba mazuri, na mimi nakula hapa na nguruwe, na kulala hapa kwa nguruwe. Akasema Biblia inasema, and when he come to his senses, akaamua nitarudi kwa baba. Amen. Is there anyone of you who has come back to his senses na anaamua kwamba anataka kurudi kwa Bwana? Kama uko pale unataka kurudi kwa Bwana, niinulie mkono, niinulie mkono. Karibia hapa, uka hako ndio kwenda kwa Mwadhani. Njoo hapa kama unataka kurudi kwa Bwana. Kuna watu wengi ambao wanataabika. Shida zimekuwa ni nyingi na matatizo. Na watu wanataabika kwa sababu wamekuwa wapotovu. Watu wamepotea wakaondoka kwa baba. Hii dadere ya kinya. Tushoke kwa Mwadhani. Na tudua madhamba itu. Gwada tushokere hapa. Come on, excuse me. Sawa. If you are serious, kindly, if you are serious, I want a serious person here. Kama unataka kuokoka, unainua tu mkono. Thank you. Adoka ile kitu hodere Mwadhani roho. Tutunoka tuhora ugo. Amen. Mimi nitawaombea. Na nikisha waombea mchungaji yuko hapa. Amen. Atakuja achukue majina yenu, alafu atafuata. Huyu ndio wako hapa, mimi niko Nairobi. Amen. Nataka kuwaombea. Semeni, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako. Nimejua mimi ni mwenye dhambi. Na nimeamua siku ya leo ya kwamba nitawacha kazi yote ya shetani na nitakutumikia siku za maisha yangu katika jina la Yesu. Amen. Wacha tuombe. Baba, kama vile uishivyo milele katika jina takatifu la Yesu Kristo, asante ni kwa sababu ya ndugu hawa ambao wameamua ya kwamba watarudi kwa Baba. Wamesikiza neno lako na wakajua ya kwamba unawaita. Sauli punda zilipopotea, wewe ulimuita na kumtia mafuta. Asante ni kwa sababu hawa uliwaita na ili watie mafuta ya wokovu. Tunaomba ukaweza kuwabariki, wavute majina yao katika kitabu cha hukumu, na ili ukaweza kuandika majina yao katika kitabu cha uzima. Tunaomba kuanzia siku ya leo, wamekuwa watoto wako, wamerudi kwa Baba, wamerudi kwako. Wabariki na katika hali yao ya kimaisha Baba, tunaomba ya kwamba ukaweza kuwabadilishia maisha yao, na ili wawe kielelezo kwa wengine. Katika jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini. Zote tuseme amen. Zote tuseme amen. Tumshangilie Bwana Yesu. Netuhorera Mwathani rohene gwodera iga. Tiganai naya nietekia. Aya nemoka kwe Mwathani. Lewe nawe horera Mwathani rohe. Legera tuwe haleluya. Watu wa Kangemi na Kidisulu mbarikiwe. Na siku nyingine tukialikwa tutakuja. Na neno litaendelea. Amen. Wapi makofi ya Deacon Isaac wewe? Amen. Mmefurahia? Nyinyi mumeokoka, muone pastor ako hapa. Atawaelekeza, mfuateni. Ushers please. Hawa wachukuliwe majina. Yes. Na bado sisi tunafuatiliaga watu. Tutawafuatilia. Kama hamuna kazi, tutawapea kazi. Juu ya Yesu. Bwana asifiwe. Ndio hiyo. Kama una kitu tutakupea. Na kama hamuna mabibi tutawatafutia hata hiyo. Na mambo yote inakuwa sawa. Inakuwa si ndio? Ndio hiyo. Kama umefurahia weka mkono moja hapa. Weka ingine hapa. Tupigie Deacon wetu makofi mazuri. Asante. Haya, at this time tuko na wachungaji ambao walikuwa wamekuja courtesy of mheshimiwa wetu Sean. So naomba wachungaji wote draho ya tugatiriothe ale mukite tondu wa Sean muke haha mugeithie ndo othe archbishop, bishopu, reverend, deacon, pastor, mundu wothe witiririo maguta angikorwo we mchungaji. Ni maguta ma kanitha ti maya mangi. Na no mahote kuhika ni tondu wa ni twihike tugeithanie oguo kuri tungataga oguo ihenya. Asante, karibuni sana, karibuni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tetagwo Pastor Mark hujagia kore ale muru Ngai amurathime. Mwathani arogoco. Hallelujah. Tetagwo Pastor David hujagia kore akwambira. Wapi makofi ya Pastor David?
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Amen. Kwa majina naitwa Reverend Ezekiel na umbili Githurai 44 na Mungu awabariki. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Naitwa Pastor Ibu na umbili pale Githurai 44. Mungu awabariki. Amen. Naitwa Pastor Ibu. Mwathani agocwo. Bwana atukuzwe. Amen. Oya. Oya ni moyuthi. Arenda ki guthamaka. Mwathani agocwo. Ndangithamaka mutari ho. Uguo twero ni mutungatiri mugokira tene. Haleluya. Gitagwo Reverend Joseph Murata Jesu ujegia kuria Rwai na Sunday ndina uthi Sunday. Inyuothe mungigoka nitugwagoca. Barikiweni sana. Thank you. Bwana atukuzwe. Haleluya Kageni. Haleluya Kitasuru. Better must come. Nahubiri upande wa Kawagware. Kwa majina ni Mother. Reverend Mother, tunahubiri na Sean pande Kawagware. Bwana atukuzwe. Mchungaji wa Sean. Haleluya. Better must come. Kawagware tunahubiri huko na mheshimiwa Sean. Amen. Asifiwe Bwana. Bwana asifiwe. Amen. Kwa majina yangu naitwa Pastor Regina Wanziro, nimeokoka na mpenda Yesu. Sasa hii ndio wakati wa kuchagua watu wa mcha Mungu. Juu tukichagua watu wa mcha Mungu hatutarusha mawe, hatutaandamana. Juu wanajua Mungu na tutakuwa tukikumbusha Mungu hawa ni wacha Mungu, kwa hivyo pambana nao. Kwa hivyo ni wakati sasa tubadilishe. Mbarikiwe sana. Nahubiri na House of Prayer Kahawa West Kamae. Shamia. Yes, Bwana asifiwe sana. Naitwa Pastor Karusi, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Nikiangalia hapa tunakasikiana. Kunja haraka katabe. Check. Tuko na launching ya haka kasichana. Wow. Na Shoni ni Soni ni mgeni wa heshima. Yes. Simpigie makofi mazuri. Date ni tarehe 5 mwezi wa 10, Githurai 44 kwa Reverend Ezekiel. Toma. Mungu ambariki. Nikimuona nitasikia vizuri. Asante sana. Hii sasa ndo ilikuanga bottom up ya ukweli. Sasa hii ndo ilikuanga bottom up ya ukweli. Sasa zingine zote. Hizo zingine zote tuzijue. Hiyo. Haya, next. Timshoni ya murega thiini wa ritwa ria Mwathani. Mukite niguo mwendete Shoni. Kama mnampenda wapi duru ya Shoni wewe? Nani ndi mukenu? Jitagwo Ezra Murawi kuma kuria kwa Beroia 7th day. Yes. Na njukite tondu Shoni ni murata witu na venye itakuwa venye iko this time lazima Sean akuwe MCA, si ndio? Si ndio? Yes. Si ndio? Ngai amurathime na mwike wega. Amen. Asante sana. Sorry. Bwana asifiwe. Amen. Basi siku ya leo ni kuu katika sisi na mimi na wewe. Lakini neno ni hili. Motogoria imagana iguru kwa Ngai ndai magakwenda ine kwa thuragero ndane Ngai akamũrwo na gaitĩrĩrio maguta. Bwana asifiwe. Amen. Semeni hakuna mambo mengine, ni hivyo ilivyo. Ni hivyo. Mungu anegwa kore. Asante sana. Haya, wa mwisho. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Na ito Evangelist Barnabas na Jesu ni Mwathani. Na ngainaga Muisiraeli nekonyiha muno, Muisiraeli nekuhenjeka, Muisiraeli nekuheramehia na guteanaga. Tukite na gitio kia Honorable Sean. Yes. Muthuri mwega na wa gitio mwitikira tumuikie mbere. Mwathani amurathime muno. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Mbeo ya Ngai ndioraga, mbeo ya Ngai ndethuthaga, mbeo ya Ngai ndĩcinagwo nĩyo, mbeo ya Ngai ĩtũragio no Ngai. Bwana asifiwe. Amen.
Kwa majina yangu naitwa Reverend Ibrahim. Hena kaundu kamwe tuingenda kumwira. Mbeu ya Ngai ndiri hindi ikora na ndigabutha. Mwathani ngo mwae ugoci. Amen. Umuthi Yesu ihinda riu ni riahetukire riu ni weko. Arogocwo Ngai. Koguo 2027 mtweha. Ewa mwa murathime. Amen. Asante sana. Mwathani agocwo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nami naitwa Pastor James. Nimetoka Nairobi. Tulialikwa na Honorable Soni. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu wa watu na ni mtu anamcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa kule kwetu Nairobi akatualika na tumekuja. Mungu akutende mema na makuu. Amen. Amen. Asante. Wapi makofi ya wachungaji wetu? Kama wapenda wachungaji wetu wapi makofi yao? Yes. Asante sana. Na Muheshi kuko na mtu akona surprise yako mahali. Na sijui kama amefika tuonekani yeye ama si yeye. Ajonge hapa tuone kama ni ukweli kama si ukweli. Halo. Haya, wacha sisi hata hatujui ni surprise gani. Simama hapa hivi karibu hapa. Kiwanja ni yako. Twende kazi. Dakika ni peke yake. Hello. Hi. Naitwa Jane na niko na speech ya Muhesh. Honorable Sean, bishops, pastors na Wakenya wenzangu. Good afternoon and God bless you all. Today, we stand here not just to speak, but to appreciate, to recognize the tireless work of the leader who is not only a visionary, but also practical, humble, and close to the people. The leader is none other than Honorable Sean. Akiingia kwenye uongozi, tutashuhudia mabadiliko halisi katika jamii yetu. Maji safi, barabara bora, vijana watapata kazi, na akina mama watapata nafasi za kujitegemea. Haya yote haitakuwa hadithi tena, bali ni uhalisi chini ya uongozi wa Honorable Sean. What makes Honorable Sean different is not only the promises he gives, but the action he takes. He listens, he shows up, he cares, and he walks with us in our struggles and celebrates with us in our success. Huyu ni kiongozi wa watu kwa ajili ya watu. Leo tunasema asante sana mheshimiwa. Asante kwa kujitolea kusimama na sisi na kuonyesha kuwa maendeleo yawezekana tukishirikiana. Let us continue to support him, to support Honorable Sean, because leadership is not one man journey. It is a partnership between the elect and the electorate. Na sisi kama wananchi tunasema tuko tayari kuendeleza kazi njema ambayo umeanza. God bless you, Honorable Sean. Mungu aibariki Kenya yetu. Wapi nuru. Happy birthday, Our Excellency Honorable Sean. Na sasa tunataka kuheshimiwa kwanza akae chini kidogo. Ni vizuri. Akanyange kidogo. Wase. Now introducing the one and only the vocalist. The one and only Eli John wewe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Kunaitwa kitusuru. Bwana asifiwe. Sasa nataka uniinulie mikono juu hivi miwili. Bwana asifiwe. Alafu sasa tufungue midomo tuimbe. Wekaga maondo manene. Wekaga maondo motugie. Wekaga maondo manene. Ukayaniano kama wekaga maondo manene. Wekaga maondo motugie. Wekaga maondo madelu. Ukayaniano kama wekaga maondo manene. Wekaga maondo
matugi Yesu wekaga maondo matheru wakagagania no kama karia wekaga maondo manene wekaga maondo matugi wekaga maondo matheru Ninulia mikono kama wekaga maondo manene wekaga maondo matugi wekaga maondo matheru wakagagania no kama karia Jehovah mulamaki Jesuita moigongona Roho theru ni mai Maotheru kiandothe Kayetagoti Jesuita moigongona Roho theru ni mai Maotheru kiandothe Jesuito Kayetagoti Jesuita moigongona Roho theru ni mai Maotheru kiandothe Jesuita moigongona Roho theru ni mai Maotheru kiandothe Gorosere menaro Chitawa ekarerea Ya Daudi kaire Ya kayajoreo Gorosere menaro Chitawa ekarerea Ya Daudi kaire Ya kayajoreo Gaya tawo Jesuita moigongona Roho theru ni mai Maotheru kiandothe Jesuita moigongona Roho theru ni mai Maotheru kiandothe Haleluya. Nipe makofi sasa. Wakorino huwa wanacheza kidogo. Cheza. Anyonile devero ine awiredu. Haleluya. Ninulia mikono moja. Anyonile devero ine kirire itane modelia kigiria maithori makwa ngicoka kemberia anyonire ndiwero-inĩ kirire itane modelia kigiria maithori makwa ngicoka kemberia ngũmũ-inĩ ũmũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ kuona igũrũ na thĩ Gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe ngũmũ-inĩ ũmũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Twikĩrio mĩguĩ ya ũru gitaga yothe akaunanga kamiũndũra na yenya katigwo niĩ ndĩhoreire twikĩrio mĩguĩ ya ũru gitaga yothe akaunanga kamiũndũra na yenya katigwo niĩ ndĩhoreire ngũmũ-inĩ ũmũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe ndĩmũinĩra rũciũ noke ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria watua kũrathima ũngĩarũrũkia gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria Ngai mũrathimi inulia mikono tuambie Yesu rathimo rĩngĩ ndathimĩra wĩra wa moko makwa nawe gĩtũmi gĩa gũkenerũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi rathimo rĩngĩ ndathimĩra wĩra wa moko makwa
Nipe mkono. Sikiza. Uinulie mikono juu. Funga masikio macho yako tu. Hallelujah, gekeno kinene, twakinya matuire. Gekeno kinene. Hallelujah, gekeno kinene, twakinya. Bwana Yesu asifiwe.
ngoro yakwe. Wapi Toma? Toma ako wapi? Mama njegeka. Ngoro yakwe kene. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kuna gari yenye utanunua, lakini kwanza mwenyewe aondoe. KDQ 1715. Bwana Yesu asifiwe. Sema tumereceive magari katika jina la Yesu. KDQ 1715. Are we ready? Hallelujah. Amen. Hebu sikiza. Maidhori makwa Ikethe kione Ikemona lege Oiko igwaruo Ni maria jiwete Na maria nyonete Oipa mayo Papa tegeka Papa tegeka Emirone ke Papa tegeka Papa tegeka Koloya kwekende Nishikia Are we ready? Are we ready? Atenorera gai amwegeke aheo gari teno. KDQ 1715 amefunga barabara. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuona moves hizo za Wakorino. Are we ready? Sasa. Are we ready? Hebu nitoe koti, si ndio? Are we ready? Sawa, twende sasa, alafu nipe makofi. Mama tenga, papa tenga, koloya kwekere, kediro dekea. Papa tenga, papa tenga, koloya kwekere, kediro dekea. Papa tenga, koloya kwekere, kediro de, pinere baba. Papa tenga. Ariando ikinyete Sharima tidenga Ratama tidenga Endovyo ke hota Oiko igwaruo Ne maria chiwete Ne maria nyonete Oi baba yo Papa tegeka Papa tegeka Goya kwekene Endironeke Papa tegeka Papa tegeka Goya kwekene Endironeke Gaiye tekera Kuthekia hanini Tadoni ukirinde Natagiri nyinge Ikithekio newe Siguwa ngawega Narata matire Nikyo natale ondo Papa tegeka Papa tegeka Goya kwekene Endironeke Papa tegeka Papa tegeka Goya kwekene Endironeke Sasa na simu yako Papa tegeka Papa tegeka Goya kwekene Endironeke Papa tegeka Papa tegeka Goya kwekene Endironeke Ariando ikinyete Sharima tideia Natama tideia Menovyo ke hota Oiko igwaruo Ne maria tiwete Ne maria nyonete Oi papa yo Papa tegeka Papa tegeka Goya kwekene Endironeke Papa tegeka Papa tegeka Goya kwekene Endironeke Papa tegeka Papa tegeka Goya kwekene Endironeke Gaiye tekera Kuthekio hanini Tadoni ukirite Aratagiri nyinge Ikithekio niwe Jesu Tiguwa ngawega Narata
dige tikona tare ondo Papa Tegeka ngoro yakwa ikene iboneke Papa Tegeka ngoro yakwa ikene iboneke Papa Tegeka ngoro yakwa ikene iboneke Chezea Yesu kidogo. Nataka huyu jamaa kuja. Kimbia. Wapi makofi yake? Nataka uwatolee singo. Baba Tegeka tena. Baba Tegeka. kwekene iboneke Baba Tegeka ngoro yakwa ikene iboneke miaka 12 Baba Kameno Ganga Kinyamurata Ombodene Muthenya wakwa Koigijana kando Ikamato Dikamaiwe Kinyaginye Kiuketeso Koigijana kando Ikamato Dikamaiwe Kinyaginye Sole kakuo yaku Ono hakore Indatare Ono karoma Twane Ima Atore Indatare Ono karoma Dore kendo monde Tikuga tendo kaya Pinurwa negire Pire moni ni mokia Msana sikiza Vinayo mokuana monde No akaida kanini Kijana sikiza Idare akaide kinye Ekyondom God. Hello. Are we ready to dance? Toma amekuja. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Dada tuina rwimbo ruru. Turorekia rwita worship, si ndio? Siko sawa. Tuimbe na dada tuina rwimbo ruru na wĩtĩkio. Ngai witũ nĩ ekaga. Ngai witũ nĩ ekaga. Bwana Yesu asifiwe. Nĩguo. Marurume Mayano marurume Mayadimo kurere Kuwe mayane Marurume Mayano marurume Mayadimo kurere Kuwe Hatore tio todianga Hatore tio ingetonete Nemo de toradie Kinya to kinya ora Gariesa
nginya tukinye oria kaiye mayane marurume marurume bayano marurume mairani mabure mayane marurume marurume bayano marurume mairani mabure Ninulie mkono moja juu katika jina la Yesu. Yes, sir. In the mighty name of Jesus. Oh, yes. 1 minute, si ndio? Yes. Umenipea 1 minute. Yeah. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuinue mikono yetu mbili juu. Hallelujah. Oh, yes. Kuna mtu ako na mahitaji, si ndio? Close your eyes and say it. In the mighty name of Jesus. Oh, yes. There is power in the name of Jesus. Hahore tiho gakoro rucio, say it. Say it in the mighty name of Jesus. Natamani nikuone, nione uso wako, nikuabudu, nikuabudu, nikuabudu. Natamani nikuone, nione uso wako, nikuabudu Yesu, Yesu wangu, nikuabudu. Natamani nikuone, nione uso wako, nikuabudu Yesu, nikuabudu Yeshua, nikuabudu. Natamani nikuone, natamani nikuone, uso wako, uso wako, nikuabudu, nikuabudu Masia, nikuabudu, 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 nikuabudu. Katika jina la Yesu. Tumeomba na kuamini. Naitwa Elijah John. Mungu awabariki. Wapi makelele? Wapi makelele ya Elijah John? Wapi makofi yake, makofi yake, makofi yake jameni, makofi yake kwa jina la Yesu. Aya, umefurahia? Hello. Sasa, yes. Kuna hit moja siwezi acha. Najua mnapenda hii ngoma. Are you ready? Yeah. DJ Smoke ready? Yeah. In 3, 2, 1. Wapi kelele ya Joel wewe? Haya, piga makofi yako juu hivyo. Hivyo. Wapi makofi, makofi, makofi yake, makofi. DJ Sesmo. Over.
Baraka tena. Wapi duru wewe? Ibu tumia ndigwa tugire. Elijana kamora te odie. Ale ona mora di mideirie. O tuna maguta maike mono ina ko. Tore kurana ya tomae. Ona kenya kudio tomae. Yemondo ekano domwe. Haya. Ona kenya egero domwe. Modone mwega. Modone mwega. Ekoro kwa kwenda. Ukitoa bodi DJ. Kila mtu wala wanajua Israeli. Twende Israeli kidogo twende. Hai. Twende. Israeli. Haya. Israeli. Israeli. Sema.
Akolino! Akolino! Ugai mondo ni mwega. Mondo ni mwega. Mondo yo ni mwega. Ni mwega. Niekero gwe kwenda. Haya tuhorera Sean. Rohero wega. Wapi makofi ya Sean? Haya wapi makofi ya watoro wa mama wewe? Bono reke ya kwendete. Yeni. Ndukera andu aguoko goguo. Andu itu ne tukohera mundu. Ne tukomuhoera. Nigetha oe gite goko. Kiugei oya. Mwena irenge oya. Tondu ni Ngai woiga. Haya nie njitagwo watoro wa matha. The one and the only. Mukorino rarugama president. Twanyitana. Neguo. Akorino neguo. Haya na ndimukenu muno. Ni tondu wa Sean. Na ndirakena muno tondu kinyona wa Akorino angioka haha Lewis. Harugama haha. Atamuganya monendo. Atamuganya monendo. We ole na iroro wega. Asante sana. Ona jabeno na ondera rugama. Koria guothe Akorino mararugama tweke atia. Na koria gwatuika kuri na Mukorino. Oroimira tugeka atia. Tukoimira ithuothe neguo. Ta nie mwenyewe wa toro wa matha. Nenga korogera unchi. President Mukorino Foundation. Mweri cigana. Mweri 3 wa kaigana. Wa kanana ne mukoimera. Kiugeraria hii. Ni atia. Ewu jabari. Ndulekona huyo onarugama. Ndone ndarugama gite kiria kenene. Lewis. Yes. Right. Kitusuru hoye. Huku ground inasema ni Sean Francis au sio? Hiyo. Sean Francis 2027. Tumekuja kusema ya kwamba tuangalie huyu kiongozi wetu ambaye anaitwa Sean Francis ili aweze kuwasikiza na vile aweze kuwaletea maendeleo. Bwana sifiwe. Amen. Na sisi tumekuja kubariki huyu kiongozi wetu kama Wakorino, na nyinyi wana Kitusuru tunaomba kwa heshima, ikiwadia mwaka wa 2027 muweze kujitokeza kwa wingi. Asante. Ili tuweze kutoa kiongozi wetu Sean Francis. Wangapi wanakubaliana kwa ishara ya mikono? Asanteni sana. Ndiye Simon Lewis. Yes. Na ndiye Dekoria Theka. Na ginya Akorino no turarugama neguo. Na kule Kameno naona jeshi yangu hapa. Kule tunachafua kama vile Sean Francis anachafua Kitusuru. Asanteni sana, Kaya muradhime. Wapi makofi ya Simon Lewis?
Kituru hoye! Sean hoye! Hoye! Simpatie mtu nafasi ya wafanyie kazi. Si jamaa anaweza kazi. Si anaweza fanya kazi. Si ako na mambo yote ya kufanya kazi. Tupatie mokorino wetu kazi, si ndio? Sean hoye! 2027 mshike huyu kijana mkono. Haya. Na aweze, si ndio? Haya. Na mimi niko kule Dandora nasimama MCA. Hello. Shone. Shona. Hata mimi naomba kiti nasimama kwangu kwa nyumba ndo nikianguka nianguke hapo. Lakini Shona. Wase. Huyu lazima anaingia ndani kwa wapi kelele ya mheshimiwa wetu. Sasa shikilia wewe hapo, sawa si ndio? Hapo nimewaongezea mshahara kila mtu 10 juu, sawa? Siko sawa? Si ndio? Tu maintain si hivyo? Haya, tutulie hapo. Nyishi ndeni hapo. Haya. Naomba tu. Yes. Shona tuongelesha. Yeah. Hajatuambia ako aje. Ndio hiyo. Na mumeona hapa kuna magoodies. Hebu tafadhali tuone tu space hapo. Safisha hapo. Kuna magoodies. Leo ni birthday. Ya mheshimiwa wetu. Alafu sikizeni, ndio hiyo. Watu wa Kitusuru ndio mjue mheshimiwa anawapenda. Bana. Alisema sawa, sawa. Kidogo. Na mimi nimewaongezea shilingi 20 nimesimama na wao. Bas. Haya, ni hivyo. Ni hivyo. Hapo sawa. Yes. Haya. Ni hivyo. Watu wa Kitusuru sasa. Wewe first and second Corinthians full stop. Pause kwanza, sawa? Haya, watu wa Kitusuru. Haya, sikizeni hapo maboys. Tunakusikia. Mheshimiwa amesema kama mtu mwingine ukiwa na birthday unaenda unafanya peke yako na unatafuta marafiki wako, si ndio? Lakini mheshimiwa amesema birthday yake anafanya na kila mtu. Juu nyinyi wote ni marafiki wake, si ndio? Haya, kama unapenda Sean, chukua mkono yako juu. Onyesha Mungu hivyo. Haya, tuseme abarikiwe. Abarikiwe sana. Now, before atupe speech yake, naomba tu tafadhali hapa tu kwa stage peke yake. Nataka tubaki tu na wale walikuwa committee peke yake. Ndio mambo. Na mchungaji wetu amekuja hapa. Lazima tutatambua uwepo wa mchungaji wetu kabisa. Kwa stage tunahitaji committee. Naomba tu committee peke yake. Na mheshimiwa. Wale waheshimiwa wanasimama na mchungaji wetu. Si ndio? Tafadhali tunaomba tu. Kwa hii muda tu Paul. Kwa heshima. Unapenda Sean hivyo? Haya, kama kuna watu ngoja. Magaldem. Hello. Baby girl. Weka mkono hapa. Weka mkono hivi. Haya, piga Sean kitu mzuri. Ingine. Hau hena samai. Wewe sio majamaa. Majamaa kwa ni rada. Haya. DJ, wewe DJ, tulia. DJ. Now tunataka kufanya hivi. This time hatutaki ku waste time. Toma. Oya toma. Haya, committee members only on the stage. Committee. Kama uko chini na committee tafadhali. Kama uko chini tafadhali committee members hapa. Alafu ukuje nyuma ya keki. Sara ulikuwa committee. Watu wote nyuma ya keki. Mukae nyuma ya keki. Haya, tukae nyuma ya keki. Kwa ina nete uko ina jesi. Haya, mheshimiwa Sean tafadhali. Na karoko gone yake herio. Mheshimiwa Sean. Asante. Haya, ambie mwenzako. Sasa ni nafasi ambayo kama unasikiza nataka kualika mheshimiwa wetu Sean atuambie mambo 2-3. After hapo tutamuimbia happy birthday.
Si ndio? Yes. Tukimaliza kumwimbia happy birthday, yeye mwenyewe ataintroduce wale watu ambao wamekuwa na wao. After that, tukimwimbia happy birthday, mchungaji wetu utakuja tuombee Sean. Yes. Pamoja na hao watu wengine wote. Then after that. Sisi goja. Sisi ni mandugu. Ndio. Si ndio? Ndio. Kuna msee mmoja wa hii mtaa. Alisonga. Yes. Alituacha, si ndio? Yes. Si ndio? Yes. Lazima tu support ama vijana. Ndio. Kabisa. Na hii, nipe hii kitu, nipe hii. Na hii kitu hapa, Wakorino mnajua vile tunafanyanga. Yeah. Tutinahodha nema. Yeni. Muhothi witu ri. Hahe mundu ukuite. Tafadhali, ndamuhoya tu na kwenda kwa Ngai. Niguo. Tondu nayo no ukorwo na thina tugute. Yes. Tuteithie mundu uyu tigite. Si ndio? So after hii mambo yetu tukimaliza, hii kitu tutaweka hapa. Yeah. Mtu anakuja anarusha kitu tuna support, si ndio? Kabisa. Jeshi ama aje? Yeah. Na ndo maana hii jeshi ilikuwa ile side. Mnasikia wamezima. Yes. Ndo wakuje hii side. Kabisa. Ndo tukue pamoja, si ndio? Now at this time, I want to introduce the one and only mheshimiwa wetu. Wapi kelele ya Yes. Twende. Twende. Wachana ngoma. Asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Watu wa Kangemi, Bwana asifiwe. Amen. Tuimbe kadogo, si ndio? Sababu today it's my birthday. Tutaimba wimbo ya kushukuru, si ndio? Yes. Tutaimba wimbo ya kushukuru. Kabisa. And before that, I want to Yes. Kidogo tu. Excuse. Taratita ta. Tutulie. Inasemekana behind every successful man there's a prayerful woman behind. Si ndio? Awesome. This is my beautiful wife. Anaitwa Lucy. Ama mataka musikia kiwasalimia? Wangapi wanataka wasikia kiwasalimia? Wengi wape. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Lucy ama Lucy Wachon. Na nashukuru Bwana na pia nawashukuru nyinyi wote kwa kumuonyesha upendo. Naomba tu mnisaidie kumuimbia happy birthday. Asanti. Wengi tulia Muhesh, tulia. Ni yeye yako. Ni yeye bado. Bado ni yeye. We. Na asione hivyo amue kusimama. Aone mnampenda sana kuniliko. Amue kusimama, si ndio? Safi, asante. Wewe. Bwana. Tuna understand chene mnaitisha, lakini kanisa kidogo, kanisa inakataa. Kanisa inakataa kidogo, ni sawa? Ati hapa. Hapa. Sasa hapa hata ndio mbaya. Hapo sasa hata ndio mbaya wadau. Hapo ndio mbaya zaidi. Haya, so tutafanya hivi. Venye mametu wame request tumsaidie kuimbia Muhesh happy birthday. Si ndio? So mama shika mic, wewe unatuongoza wimbo ya happy birthday. Si ndio hiyo? Sawa. Iko wapi hiyo mic yake? Mjenge mic. Twende mama. Simnisaidie. Haya, si tu maintain. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. How old are you now? 12.
73. Wow, pigieni mama yetu makofi. Oh! Hapana wewe, hiyo ni yenu na hiyo. Wewe Toma. Alafu sasa unajua chakula nyumbani sisi uombewa na na waredies wetu, si ndio? Sasa hata nataka kwanza keki ya Muheshi kuje hapa. Kwanza tuione. Isonge pale mbele kidogo. Hapo tu. Wacha Muheshi akuje hapo. Ona, oye no, jemeiga hasi. Usijaribu kupita pale. Wow. Ona sasa. Sote ndio. Sasa hapa sisi hatu waste time ati kusema hii keki iko na maziwa, iko na iko na kila kitu, wacha tuseme hivyo. Bora tu keki iko na kila kitu. Iko na kila kitu. Kitu ni ku. Alafu tu. Na bora yake utamu. Bora ni utamu. Are you ready? Ndio hiyo. Are you ready? Sasa akikata tunaimba happy birthday sisi wote, si ndio? Are you ready? Haya. Muhesh, simama hapa. Ambia mwenzako. Alafu usiseme bibi yake, sema mama yetu. Haya. Sema mama yetu. Hivyo kwa heshima. Haya. Before Muhesh ukate hii keki, najua kuna kitu ungetaka kuambia hao watu wako. Nataka nikupe dakika mingi 5. Ambia watu wako vile tu una feel tuko roho yako as you celebrate 1 year plus yenye Mungu amekupea. Turuke pamoja na nani? Na wa DJ shikilia. Hiyo sasa tukikata keki ndo utacheza. So at this time ambia mwenzako tu na ukiona mwenzako akiongea ni vibaya, si ndio? Wacha tupe mheshimiwa. Alafu after that what you wish tujue mapema. Wewe sasa si tujue mapema. Si tujipanga, si ndio? Weka mikono yote mbili juu hivi. Mikono yote mbili juu. Kila mtu mikono yote mbili juu. Haya, tupigie mheshimiwa wetu makofi. 1 2 3 tukwende. Karibu sana mheshimiwa. Nikisema Team Sean, mnasema better must come. Team Sean. Kama unaaminia tunasema tukifanya hivi, si ndio? Team Sean. Mwanzo kidogo tu kama. So mimi naanza na kushukuru sana, na nataka kuwaambia na nyenyekea hapa mbele yenu nikisema asante sana kwa wale ambao wametoka mbali, wamelipa gharama na kuhakikisha ya kwamba wamekuja katika birthday yangu. So nataka kuwarudishia shukrani nikisema ni asante. Ile tu kitu ningetaka kuwakumbusha, watu wangapi walisimama na mimi back in 2022? Watu wangapi walikuwa kwa ballot yangu 2022? Wakati tulipoteza nilikuwa na uchungu sana, na with my wife nikiwa nyumbani na mchungaji hapa Elijah. Kwa wapi Elijah? Kama Elijah huyu alikuja kwangu akakaa kwa nyumba 1 week, na nilikuwa nauliza Mungu swali moja, God, wewe ndio ulinipatia hii call, and you know my intention is very pure. I want to help my people. Nataka kuwatoa kwa ile shida ambayo nililelewa nayo. Nataka kuwaonyesha Kitisuru inaweza kuwa great, sababu tuko na kila kitu ambayo tunahitaji. But akaniambia hata kama tumepoteza, tuulize Mungu swali moja, tumwambie tigaware mwena wako Kenya Dhusia ngoro yako andishindiao. Sinajua Kenya wangefanya. In 2022 when I lost, watu wengi sana wali-celebrate wakisema ndio mwisho wangu. Lakini tunataka kuambia leo on my birthday, we are back and we are here and we are coming to conquer. Na tunarudi tukiwa greater than we left. Na wale wenye wanasema tulipotea nyumbani, tunasema we left home to change home.
Mimi nawaambia mika kijana yenyu, nasema better must come, sababu naaminia ya kwamba hakuna mahali jambas, tutulie. Najua tutafanya top shot ikifika, si ndio? Lakini mimi nataka kuambia hii safari yangu ya MCA 2027 ni safari yetu sisi wote. Ni venye tu mimi najitokeza hapo mbele nikuwe kama kielezo yenyu, si ndio? Ningeomba mnisupport tuweze kubadilisha Kitisuru. Kama siku hii ya leo tunafanyia crusade hapa, kama tungekuwa na kiwanja Kitisuru, si crusade ingeenda hapo? Just imagine kama hii barabara ingekuwa imeisha, basi tungekuwa na mahali ya kufanyia crusade. Swali ya pili, Kitisuru hatuna social hall. Ghetto yetu ya Kibagare na ya Kaptagat zilipoteza stima for 2 years. Zilikaa bila kiongozi wa kuzipigania. Nyinyi mnajua hakuna maji. Ni vijana wangapi wanaingia kwa crime sababu ya kukosa opportunity? Nataka kuwaambia wenye wanafurahianga vijana wetu wakimaliziwa kwa crime na kwa madawa, their time is up. Tumekuja kubadilisha, na niko na rafiki zangu hao wa committee, na niko na mchungaji ambao mwingine ananiombeanga aitwa Mr. Mushangi, na mrecognize Mushai, Pastor Mushai. Na mimi nataka kuambia kitu moja. Hii mara before we start our campaigns, tutahusisha God. Wakati tunafanya kampeni yetu, tutahusisha God. Tukimaliza kampeni yetu, tutahusisha, na hata tukimaliza, tukipita, tukiongoza watu wetu, tutaongoza watu wetu tukimhusisha nani? God. Sababu mahali kuna Mungu kitu haipotei. So mimi nataka ku invite kwa birthday yangu, na niwaambie yule pastor alikuwa hapa alihubiri akasema bado nini? Bado nini? Kama mko tayari mniambie. Wana Kitisuru musilale, lale lale na nyinyi musilale. Bado mapambano. Kama unaamini bado mapambano nionyeshe. Na nyinyi musilale, lale lale na nyinyi musilale. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mapambano. Lakini mapambano yetu ni very unique. Ni peaceful, humility, God mbele. Asanteni sana. Wow. Na mchukue kura. Oya. Mtachukua kura. Mtachukua kura. Asanteni sana. Top shota. Wapi duru ya mheshimiwa? Wapi duru, wapi? Alafu nyinyi wa Korino, nyinyi wa Korino, lazima tukuje tu support mtu wetu, si ndio? Si ndio? Shone! Shona! Shone! Shona! Haya, kila mtu chukua mkono juu. Kila mtu chukua mkono juu. Weka hiyo beat DJ. Happy birthday to you. Imba! Happy birthday dear Sean. Happy birthday to you. Happy birthday dear Sean. Dear Sean. Happy birthday dear Sean. Happy birthday dear Sean. Happy birthday dear Sean. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday dear Sean. Sasa mheshimiwa, Masani ile. kata keki. Masani ya kukata keki. Masani ya Oya, toma bado. Bado ngoja. Hata sisi hata haijaombea. Hatujaombea na kitu kingine. Oya toma. Kitu kingine tunataka kuambia mheshimiwa asante pia kwa kutusponsor kufanya hii kitu By the way, ni vizuri mheshimiwa pia sisi tu appreciate. Asante kutusupport pia kusimama na sisi kufanya hii kitu. Sisi tunapiga injili na wewe unapiga nini? So tunaingia na wapi? Sisi wote tunaingia ni pamoja. Asante mhesh kutusponsor kufanya hii kitu. Yes. Na usisahau kutusponsor tena. Asante mhesh.
Thank you very much mheshimiwa. Top shooter. Asante sana. We appreciate you so much. Siku zongo zote. Yes, at this time I want to invite, nataka kuinvite our pastor, tunampenda sana. Pastor Mushai, ukuje utupeleke mbele ya Mungu, usalimie hawa ni watu wako, hawa wote wanakujua. Uwasalimie, tuombee Sean, tukate keki. After kukata keki tusaidie jamaa wetu mwenye alituacha, si ndio? Hiyo siwezi sahau hiyo. Hiyo siwezi sahau. Karibu sana. Sawa. Hamjambo. Tuinue mkono wetu, tuweze kupunga mkono. Nindoka kiugo-inĩ kĩarĩa theru arĩa mahotanĩirwo nĩ nao aya matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa mana kĩa ũthingu aya matiũĩ gũtiganĩria ĩni mambia rũgendo matitiganagĩria aya mahana mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ aya mahana mwathani wao matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Kwa sababu tunajua ya kwamba Sean hatashindwa wakati huu, hawezi kushindwa mara tena. Kama haitatosha tutaifanya itoshereke. Lazima tubadilishe kura. Afadhali hata kama ni kubadilisha kura tutabadilisha. Lakini raundi hii tuseme raundi hii anaingia mahingi. Haya, wacha tuseme hivi. Aya matiũĩ gũtiganĩria. Matiũĩ matitiganagĩ. Aya matiũĩ gũtiganĩria. Majiũĩ matitiganagĩria. Wacha tuweze kumwambia Bwana ya kwamba tumekuja mahali hapa ili tuseme ya kwamba wakati mwingine ambapo tutakuwa tukirudi hapa, tutarudi kusema ya kwamba Sean ndiye kiongozi wa Kitusuru, na tutasema ya kwamba na atakuwa dhabiti, na ndiposa tumekuja hapa ili tuseme neno la kumuongoza, na tutaomba Mungu ili tuweze kushika anga. Ndio hiyo. Mnajua kushika anga? Hebu fanya hivi. Hapana. Wewe wacha kufunga mwingine. Tufanye hivi, tushike anga. Fanya hivi Tushike anga. Haya, wacha tuombe sasa. Mwathani mwega na mũtugi Jesu kĩgongona gitu. Twĩhaha kangemi Mwathani. Tĩri-inĩ ũyũ wanathamakwo nĩ athamaki angĩ. Angĩ Ngai wa igũrũ manahoya mĩhianano. Angĩ manathiũgo-inĩ nĩgetha matoranie. No ithuĩ twĩhokete rĩtwa rĩaku. We ũtoĩ gũtũũrio, na we ũtarĩ wahotwo nĩ maũru. Na we ũtahotagwo nĩ magongona ona mamwe Mwathani. Twĩhaha nĩ ũndũ wa Sean Mwathani. Na tũroiga atĩrĩ, ihinda rĩrĩ nĩ ithuĩ twĩho. Ihinda rĩrĩ nĩ ithuĩ twĩna bendera. Na we nĩwe wĩna wathani wothe Mwathani. Na nĩwe ũtũmaga andũ matuĩke athani. Guoko-inĩ gwaku kuorio nĩkuo ũnyitĩte ũtongoria wothe. Nengera Sean ũtongoria wa itũũra rĩrĩ. Nĩ tũragũthaitha mũno nĩ tondũ nĩ wathaga rĩera. Atha rĩera rĩa itũũra rĩrĩ. Atha ũthamaki wa itũũra rĩrĩ. Ngoma ciothe iria irigĩragia andũ aku gũthamaka, iria ikũrũka gwa kũhoi-inĩ wa mĩhianano, na gwaikũrũkwo kũrĩa Ngai wa igũrũ kũriku mũno. Na ithuĩ tuoka harĩ we rĩtwa-inĩ rĩaku. Twoiga Sean nĩ egũtongoria. Nĩegũtuĩka mũtongoria. Atongoria itũũra rĩa Kitasuru. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũmũthĩ Mwathani tũgĩkenera ũhoro wa gũciarwo gwake. Twoiga nginya ũtongoria wake nĩ waciarwo rĩngĩ. Atongoria itũũra rĩrĩ. Na rĩu ũthiĩ na mbere na kũmũgitĩra na kũmũikaria. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Rĩu nĩ ithuĩ tũrĩ na bendera. Ayahudi makendete makiuga Ngai nĩ mahoya na keria manithu itũ na keria manithu itũ. Rĩu nĩ ithuĩ tũrĩ na bendera. Ayahudi makendete makiuga Ngai nĩ igwete mahoya maitũ na keria manithu itũ na keria manithu itũ.
ithuĩ tũrĩ na bendera ya Yahudi makenete makiuga Ngai nĩaiguĩte mahoya maitũ na Kenya manitho itũ na Kenya manitho itũ. Wapi makofi ya mchungaji wetu wewe? Na sasa sisi ni wajanja, si ndio? Ndio hiyo. Tuko na mchungaji kwenye Sean Husoma Church. Idho tikwa doiga tu kanitha na mtungatiri. Hii ni mtungatiri wetu Elijah. Karibu sana mchungaji. Usalimia watu na utuambie kijana ako aje. Tunaweza taka kujua kwa church kama Raini ni clear. Raini ni clear. Karibu sana. Wapi makofi? Wapi makofi yake? Asante. Habari zenu? Mzuri. Habari zenu wote? Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Amen. Haleluya. Amen. Urathi ni warathirwo nĩ Isa akiuga nĩgũgaciarwo mwana ũnene wothe ũgakorwo ciana-inĩ ciake ũmenyi ũgakorwo kanua-inĩ gake. Basi tutulie tu tafadhali. Nawaona. Top shot. Bwana awabariki sana. Nashukuru Mungu kwa sababu ya matendo ametenda. Tafadhali kidogo tu. Huyu isipokuwa mimi ni mchungaji wake, huyu ni mtoto wangu. Bwana apewe sifa. Isipokuwa mchungaji, huyu ni mtoto wangu. Na nimeshukuru Mungu sana kwa sababu si yeye peke yake, nimezaa watoto wengi. Na nashukuru mama na kuja mama. Keki inakatwa. Na hao watoto wangu hao ndio nilianza kuzaa. Bwana asifiwe. Na ninaona ni wengi sana wako hapa, akina Haron na akina Sean na mchungaji. Ni dakika moja nimalize. Huyu ndiye alikuwa mtoto. Bwana asifiwe. Simbarikiwe. Na tunasema hakuna jambo lingine. Mimi siongei tena. Amen. Nasema mali yangu ni ya mtoto. Nitaraiguithania. Mali yangu, hata familia yangu inajua mali yangu ni ya watoto wangu. Yes. Kwa sababu hawa ndio walinizaa. Amen. Mahali nakaa, kila kitu yenye nakula na kunywa, maisha yangu iko mkononi mwa watoto wetu. Amen. Si baba wabariki? Amen. Hao ndio watoto wangu na baba wabariki. Amen. Sina jambo lingine. Amen. Lakini Sean anaingia. Yes. Nashukuru Moshai sana. Kuja hapa Moshai dakika moja, ujue nimehubiri vizuri. Mimi nikiwa chairman wa youth, Reverend alikuwa mtoto wangu. Kweli ama si kweli? Nilikuwa nawapea chakula baridi. Baba wabariki. Sasa mbarikiwe sana. Amen. Ibrahim, naona unaniona lakini waseniaje? Bwana Yesu asifiwe. Sean, siku zote tumekuja kutangaza hivyo. Tumekuja kumweka pale juu. Tumemweka pale juu. Sean, siku zote. Yes. Anga ikasikia hivyo. Amen. Mama mapepo ikasikia hivyo. Yes. Huyu ni wetu, si ndio? Kabisa. Lazima tushinde. Yes. Siku zote. Siku zote. Poa. Kabisa, asante sana Pastor Ben. Thank you very much. God bless you. Sasa Sean, naomba tu mkiwa na mtu wako hapo, tukate hii keki. Alafu ile ngoma tutaimba. Tutasema tu ona vile amefanya Mungu, si ndio? Haya, tukikata keki inua mkono yako juu.
Ibere ya kugai ndikuosha na rwimbo ni mawiko maria we Ngai wakwa uthikiire. Ibere ya kugai ndikuosha na rwimbo ni mawiko maria we Ngai wakwa uthikiire. Oi Ngai wakwa, oi Ngai wakwa, oi Ngai wakwa, mukira wothi wakwa. Oi Ngai wakwa, oi Ngai wakwa, oi Ngai wakwa, mukira wothi wakwa. Dunga patia dunga ra. Hiyo story tumemaliza. Mumeshika nyinyi? Turudie tena. Kirudio. Shika uma. Ha. Cameraman. Cameraman, hii ikikosa atukulipi. Haya, rudisha. Sean, chukua. Wewe ile miaka tunakaa, hiyo ni miaka 5, mpe miaka ingine 5. Hii kitu tunakalia 10 years, ndio? Ndio hiyo, mpe hiyo ingine. Chagua kikubwa, kitu tosha hivyo. Wapi makofi? Sasa ngoja DJ, wewe kazi yako ni kupikiwa, shika umisha yeye. Wacha ashikilie sahani. Ona vyo mosi. Umisha yeye. Utafutie kitu, unaweza kitu kubwa. Ekaiwa ndo tuile. Yote ile. Hii ni hiyo. Hiyo iko sawa. Fanya toa hii. Tunataka kuona kamera. Tunataka kuona kamera, inataka kuona. Tulia, ni nini? Pole ndio. Haraka haina. In 3, 2, 1, wapi kelele? Haya, hii keki sasa ikatakatwe na hapo hivyo. Haya, shikilia. Shikilia DJ. Tulia. Haya, mbio. Sean, nataka umisha komiti yako. Haraka hivyo. Tukimaliza hapo tuko na tule to give away, tutapeana. But before hapo tunajua watu watatapaka. Acha tushughulikie mavijana. Si ndio watu wangu? Haya, nipatie hii. Hata usipande tu juu. Leta hii hapa. Nisaidie na hii. Haya. Huyu ni kijana. Anaitwa Elvis. Sawa, toa hiyo, hii imetosha. Haya. Hii ni watu wa Kitusuru na wale wageni tulikuja na wao. Na msiende tafadhali. Tuonyeshane umoja. Najua huwezi kosa Kachwani. Huwezi kosa huwezi kosa Roabi. Hata Kiinde tujakataa. Si ndio? Nataka tuunde laini hapa. Huyu kijana anaitwa Evans. Namba ya simu, wale wa simu, toa simu. Na ushike simu mzuri. Na alikufa kwa maandamano akipigania nchi. Sio mwenye alishutiwa pale. Huyu ndo alishutiwa? Tumsupport, si ndio? Huyu tu ni ile ya kukuja. Sawa. Alitoka kazi. Haya, tutafanya hivi. Namba ya simu iko hapa. Wale wa simu, andika 07. Toa simu. Haya, acha niende polepole, si ndio? Toa simu yako. Ingia pale kwa M-Pesa. Finya pale send money. Tukifika hapo unabonyeza 0793 93. Wewe wacha niseme na kizungu wewe. 0793 960 715. Acha nirudie tena. 0793, hata mkizima nitaisoma. 0793 960 715. Wale wa cash tuwekeni hapa. Wale wanatuanza ndio hii njia. Haya, tuanze na huyo nini wetu. Songa, tupe space hapo. Haya, madamu wetu kuja anza. Jina Faith. Jina italeta Faith. Faith ako wapi? Ni mama yake. So itaenda kwa mama yake. Asanteni sana, mnafanya Mungu awabariki. Naomba tu kwa heshima. Hejira yathondekwo please. Wena 50 yaku
Thondeke ngi haha ugu. Ha ndrame Sara. Haya rusha hapo. Asante. Hata kama ni 10 hata kama ni nini. Haya, wacha turudie namba. Haya weka. Asante. Hata kama ni 10. Haina shida. Namba ni 0793 960. Asante sana. 0 wewe washa hiyo stima. 0793 960 715. Haya wekelea hapa, weka rusha hapa ndani. Ya ngapi? Kinde ina shida, chukua weka hapo mbao. Sio tuna shida. Asante sana, Mungu akubariki na akupe pesa mingi ndio uweze kutupea mingi. Haya. Ya Muheshi imeingia. Wapi makofi ya Muheshi? Muheshi ashatuma. Haya. Songa. Haya, nipe space tafadhali. Haya, kuja. Wakorino wetu ndio hawa. Wacheni waonyeshe tunapenda hawa watu. Haya weka. Asante sana. Mani ya kuri utiga ikunu nginya gachoani. Serious. Marenda gutuothe matuma na thimo kweli. Asa, ndio boy. Na ngoje Sara. Kana twambia kumera mundu agoka na message. Niye ngoje kuthoma kama umetoa na simu kuja hapa na message na confirm. Kujeni na message na confirm. At least ionekane. Haya, nataka Asha wako wote. Wewe umetoi? Haya. Tusaidieni ukijana tafadhali. Onaeno onyitwo ni thina ucio. Na no ukenda tuguteithie. Tuundeni hapa njia. Hapa iundwe njia hapa. Ya wale watu wakopo. Kuja mama, naona tuko na pesa, kuja tu. Kuja, watu wasonge kando. Watu wasonge kando. Tafadhali, hii njia tunaundia. Asante sana baba. Kuja. Toma. Weka yako. Toma. Yes. Unajua kama ameleta pesa lazima anapigwa keki moja. Haya. Anapigwa kutoa kitu tunakupiga keki. Anapigwa keki anasonga kina. Si ndio? Ndio hiyo. Haya ndio hii. Anapigwa keki. Haya. Hizo keki zikuje. Apewe na Muheshi. Asante. Haya, ukitoa unapea huyu mzee. Huyu mzee ametoa ule. Ndio huyo sasa. Haya, ndio huyu Kim. Huyu Kim ametoa. Apewe keki. Ukitoa unapewa keki, si ndio? Hii keki sasa tunainunua. Haya. Huyu na yeye patia huyo keki, huyu Mokorino. Haya, pea huyu mama keki. Ametoa. Haya, pea huyu keki. Ametoa. Ukitoa unapewa keki. Iko wapi? Hapana. Hii keki nitauza. Hii keki nauza. Ukitoa kitu tunakupea keki. Toa mam, asanti, kula keki. Hapana, ukitoa keki kwanza tunakupea. Goja. Keki zitakuja. Ndio ile. Weka. Pea huyo keki mheshimiwa, huyu mwenye akona kofia. Huyo asanti. Haya ndio hii nyingine. Ametoa. Pea huyu keki. Pea huyu keki. Ukitoa unapewa keki. Haya, leta yako. Rusha. Haya, huyu ametoa, huyu wa kofia huyu. Huyu asanti. Ona, tuundeni hapa barabara tafadhali. Hapa barabara. Hivi ndio tutakuwa tunafanya tukisaidia mtu, si ndio? Keki tulikuwa tumeleta watu wa kule, lakini sasa lazima mtoe kitu ndio ukule. We support each other. Huyu ashatoa na simu, mpatie. Asante, na ushike simu mzuri. Haya ndio hii. Asante. Mpe keki kuje. Mpe keki. Asante sana. Haya mwingine. Haya, wale watatu wa mwisho. Alafu kuna kijana mmoja. Nani yako na hii? Nani akakaa hii? Ni wewe. Wewe utaenda utukonfirmie kwa mam zimefika ngapi, sawa? Haya, namba. Gojeni. Hapo. Tuweke barabara hapo. Huyo mwanadada wetu. Haya, goja tuweke barabara hapo. Ako hapa. Mamake ako hapa. Ako karibu. Tutafanya hivi. Hii
Siku nao vijana walikuwa na nini? Wao wanajua ni wasiwapoa. Tutawapatia waende. But after this, si tutajipanga. Huyu kijana lazima tumsukume vile inafaa. Ni kijana wetu, si ndio? Si ndio? Na sisi ni kusema na kute? Si niliwaambia lazima tufanye kitu. Haya, ako wapi mwenye alinipatia hii kitu? Bro. Haya, shika. Na ushike na nguvu, shika hii. Nataka ukitoka hapa, Sean, pea huyu kijana keki. Haya, uende, sawa? Haya, enda. Hebu enda, msirushe mikono hapo. Weka security ya hiyo. Haya. Alafu wale transport managers tafadhali. Transport managers simu zianze kupigwa. Transport managers start calling. Alafu tafadhali. Haya. Yes. Haya. Rudisha keki nyuma. Haya, Sean. Haya, keki lazima. Nyinyi kwanza 1 2 nyinyi. Lazima keki. Hiyo lazima. Kwanza pale ndipo Kenya iko. Hapa ndio Kenya iko hapa. Hapa ndipo Kenya iko. Haya. Sasa kuna mtu niliahidi kitu, si ndio? Sasa nataka mniambie huu mtu kama akona zinaitwa nini? Si mniambie. Hata ukizimu. Haya. Are you ready? DJ Sesmo. Nataka uniweke instrumento hapo. Kuna kijana washa hii taa tafadhali. Hii taa sijui nani anakanyanga hapo. Nataka hao watu wakitusuru waone mzuri. Haya, ambia mwenzako bro, mwambie tu mwambie nipe space. Haya. Ndo sasa unaona huyu kijana hapa? Are you ready? DJ, nipe instrument yoyote. Instrument tu yoyote usiweke hiyo kwanza, hiyo ndo tunamaliza nayo. Hiyo usijidunge kwanza. Haya. Reality mwenyewe anaitwa Acrobatic ndo huyu sasa. Wacha uone ile mambo anayofanya hapa. Mambo hii ukiweza. Wacha uone. Ona sasa. Na saa hiyo ujue ako na shati ya material. Na saa hii amekula ameshiba. Na ujue ameshagonga hadi keki saa hii. Ona mkono ndio hiyo. Twende. Wachungulie. Haya, wacha uone mikono, cheki. Hey. Haya. Wacha uone. Gai. Ati sasa Toma alikuwa anasema ndio sasa amechukua pro. Fanya hivi. Fanya hivi. Ulikuwa unasema wazee sijui kufanya ni sijui wazee nini? Fanya. Ona sasa. Hey! Wapi nuru yake? Twende. It's a TK2 production.
sasa, ona. Sasa shika hii. Hapana, ni venye ilikuwa haina kitu. Fanya zote mbili. Ni venye haikuwa. Anza na hiyo alafu tufanye na hiyo. Iko na kitu unataka kuona? Leta DJ twende. Gai. Tuongeze. Ona sasa. Wacha uone. Wacha uone. Wapi nuru yake wewe? Haya. Wacha sasa uone. Wacha uone. Wacha uone sasa, ndio hiyo. Nani alisema kiwete hawezi ruka? One, two, three, turn. Ngoja. Wacha uone sasa. Nani ako na chupa ya maji sasa? Tutatumia mtu mwenye ako na chupa ya maji. Nani ako na chupa ya maji? Ndio hii chupa hii. Unataka chupa kama hii. Kale. Wacha uone. Twende madiji, twende kazi. Unaona hivyo? Unaona mzuri? Wacha uone. Ona. Wewe washa, ngoja pule DJ. Washa hii kitu watu waone, wasiseme ati ni mazinga ombo. Si ndio? Hiyo tai yasho, si ndio? Sasa nataka muone factory yenye tunakuwaga nayo. Wacha uone. Mwenye ameguza hapo tafadhali msiguze. Asante sana. Wapi makofi ya mwenye ameasha? Angalia hiyo. Angalia. Tusome gazeti ni ya Daily Nation. Umecheck? Haya. Twende kazi mtu wangu. Twende kazi. Angalia mzuri. Unaona hakuna kitu? Sean, sasa wacha uone factory ya Wakorino. Ndio hii. Wacha uone. Leta maji. Wacha akunywe. Wacha uone. Ndio hiyo. Ongea, chukua juu kabisa waone. Weka tena hiyo. Weka hiyo ingine. Munaona? Haya. Wapi nuru wewe? Wapi? Ngoja.
Wacha uone sasa. Wacha ai sasa ndo tunamalizia. Unaenda kuona? In 3 2 1. Cheki sasa, cheki. Wapi Duru wewe? Haya. Ibere ya kugai ndikuosha na rwimbo ni mawiko maria we Ngai wakwa uthikiire. Ibere ya kugai ndikuosha na rwimbo. Haya. Sasa tunataka kufanya moja ya Muhesh. Si ndio? Muhesh kuja hapa. Muhesh kuja hapa. Hapo tafadhali security tuangalie hapo. Ni mtu mmoja tu, mmoja. Apewe keki atulie. Haya. Mbio. Ndio sasa after hapa kigosho ile ya kumalizia. Si mnajua vile tunafanyanga? Si ndio? Tucharaze hadi ile maisha yake. Sawa? Maji imeenda wapi? Maji imeenda wapi? Tunataka maji. Kwani maji mmepeleka? Tumepewa hadi juice, mmeenda na maji. Asante sana baba. Shukran. Nani yako na maji ingine? Tunataka maji. Haya. Wacha uone. Ndio hii maji ishakuja. Haya. Haya. Weka mkono mbele Muhesh. Munaona hazina kitu? Wekelea hapo. Haya, goja kidogo. Naomba tu kwa stage sasa tushuke kwanza, kila mtu ashuke. Tushuke kila mtu tafadhali. DJ kanyamazisha, DJ shikilia. Haya, nasema mtu yote ako kwa stage tafadhali. Tubaki tu na Quinta na bibia mdosi wetu tafadhali. Ya Muhesh. Bibi ya Muhesh. Hao wengine wote waheshimiwa, wale wengine tukae chini tafadhali. Tafadhali na hapa. Tushuke chini. Ni vizuri tufungue. Oya bro. Team Sean yote tushuke chini. Tufungue njia hapo. Tufungue njia hapo. Hatuwezi taka mheshimiwa anguke chini. Hao wengine tushuke hiyo huo. Tushukeni chini. Tushuke baba. Shuka bro. Haya sasa tuendelee. Haya sasa reality tuendelee. Nataka watu wote washuke. Tubaki tu na bibi. Oya, Tarubo panga na hapo. Tarubo tafadhali watu washuke. Tafadhali. Amo tushuke. Amo tusaidie. Amo ambia wasee washuke. Tubakishe tu Israel events. Haya. Mheshimiwa. Na watu wakae rada tusicheze kwenye mchezo last time. Unaona? Haya, madamu kuja hapa. Hata wewe kuja hapa. Na ya kwanza ametucheza. Sasa watu wakae macho vizuri. Haya. Kaa hapa, weka mkono hivi. Hivyo, shika yako. Shikilia mzuri. Shika hivi. Ishike isianguke. Haya. Nataka muangalie mzuri hapa. Unaona haina kitu? Anashika hapo. Unaona haina kitu? Anashika hapo. Sasa hii kitu ni ya kupima kama umeokoka kama unadanganyaga. Tunaweka maji wapi? Hapo, si ndio? Tunaweka maji wapi? Hapo. Sasa wekelea kwa kichwa yako. Wacha tuongezee, ongeza hiyo nyingine.
Sasa wekelea kwa kichwa hivyo. Sasa kama unajua unadanganyaga, lazima utaoga. Chunga sana, lazima utaoga. Are you ready? In 3, wachilieni. Sasa funga macho, mujui itawamwagikia. Fungueni macho. In 3, 2, 1, waoshe. Wapi makofi wewe? Pulo! Sasa sikizeni, tulia. Hata sasa kijana tusalimie, si ndio? Atusalimie, si tusalimie? Kama ni noma ni noma, sema noma ni no. Kama noma ni noma. Buhesha ako clean, hana dhambi. Buhesha ako clear. Salimiana mbio, alafu sasa tumalizie hapo. God is good. And all the time. Team Sean, better must come, si ndio? Yes, mimi naitwa Mukurino Acrobat pale kwa TikTok, Instagram, Facebook ni Mukurino Acrobat. Na nasemanga hivi Matthew 5:16. Let your light shine before men, they see your good works and glorify your God in heaven. Mukurino Acrobat kila mahali. Ciao, until next time. Bye bye. Shukran sana. Thank you so much. Sawa, asanteni sana. Tulia DJ, tulia. Haya, alafu niko na matangazo 2 3 saa hii. Ya kwanza sisi mkituona hapa this month, the last week tunaenda Githurai kufagia, si uenda kufagia, ku clean the street, si ndio? So kama uko hapo na unaweza taka kutujoin, Lewis itakuwa lini? Lewis, what is the date? Last Saturday of this. So kama saa 2 hauna form, tumekutolea form. Tupatane pale Githurai roundabout saa 2 asubuhi. Gedho, si mnajua Gedho? Githurai hapo kwa roundabout. Hapo Saturday asubuhi. Mkuje tufagie. Hao wengine wachangamke. Alafu tuko na kesha chachi yetu ya JPC kwenye si usoma. Tuko na kesha wadau. Oya, tuko na kesha before JPC. Yes. Mshairi wetu mwenye hata hivyo tulikuwa tunafikiria ground kuko sawa, lakini na yeye ameshaenda. Ashaolewa. Amesha sasa. Ameshaenda. Tarehe 17. Oya, tarehe 17 siku gani? August. Wapi? Hapa Kawa West. Kawa West tuko na harusi. Kuko na harusi. August, watu wa mchele. Wenye hawakupata keki. Hiyo. Alafu hapa niko na kijana wangu, kuja hapa. Kuja. Na watu wa Juja, gari yenu imefika, mnaitwa na dereva pale. Tuko na huyu kijana wetu. Wapi makofi ya huyu kijana? So Toma ameniambia hata ni pre-wedding. So tunaenda kukata keki ya nini? Ya pre-wedding. Wapi? Pale Kawa West hapo kwetu. Ni hivyo. Haya. Nataka huyu kijana ako na event kubwa sana. Ndĩrenda wĩtĩre andũ a igongona rĩaku, waitie wewe person Gĩkũyũ. Weza Shonie wazi date 10 August tupatane Blue Springs, Peter wa Israel event. Sawa Israel event tutakuwa tunajili watu hiyo siku, tutakuwa tunazidua wa company. Let us meet at Blue Springs. Tutakuwa na sherehe kubwa sana. Sawa. Na sioni madhenge yako wapi? Sawa. Israel event ni hapa, date rudia date 10th August tupatane Blue Springs Israel event, tutakuwa tunajili watu. Wagwan, asante. Haya. Madhenge. Haya. Madhenge. Sisi kama committee huyo sisi kama committee tuko na present ya Muhesh kuja hapa. Mheshimiwa kuja hapa. Muhesh kama hapa. Sisi kama committee hatuja kusahau. Tuko na present tunataka kukupea. Na secretary wetu. Haya, in 3 2 1 Mheshimiwa. Hii ndio present yetu. Happy birthday to you. Happy birthday to you Muhesh. Happy birthday Muhesh. Happy birthday Muhesh. Tunakupenda sana. Happy birthday Muhesh. Tunakupenda sana. Ule wa picha unapiga picha mchukua hiyo.
Ibere ya kugai ndikuosha na rwimbo ni mawikoria wengai wakwa ukikiire. Ibere ya kugai. Haya, alafu bado nakumbushwa hapa kuna crusade ya Pastor Moya. Si mnamjua? Moya imo timoe. Moya ni date 25 hadi 27 itakuwa siku 3 ni opening air. Sawa, 27 kuna youth Sunday, si ndio? Hiyo lazima tutakuja tunaendanga sana na Mungu atawabariki. In the meantime, DJ Sesmo, weka ile ngoma yetu. Kila mtu weka mkono juu hivi. Tunamalizanga hivi. Weka kidole juu. Everybody say. Okirine wa berera ko endo kigosero. Kumegyo de kimoyo ni tu Jehova. Oya igani ngambi na inanda cia mugeto. Turute igongo nare na mutarari kumwega. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa, mukirogoci wakwa. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa, mukirogoci wakwa. Gona kaya kire mukire ne wikuro kinya wakona ndiana nayo oro ikunya maroro one yero gikeno rosi nirwa kai wendia kora gona ndwake Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa mukiro gosi wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa mukiro gosi wakwa. Asante sana. Hiyo ni session nzuri umesema. Ground imesema. Nimukwende tuinira Ngai. Nimukwende tuinira Ngai. Motige we. Nimukwende tuinira Ngai. Haya, Saimo. Tera mundu cio wa gita be amehutie hanini. Mtu wa gita guza kidogo. Haya, Saimo na wewe kidogo. Haya, leo Saimo. Tahora ikasebe ni kanini toigwe. Kasebe ni kadogo tu. Kasebe ni sebeni. Wapi makofi ya Yesu? Twende. 1 2 3 twende. Asanti. Haya, botige. Tutanaina kigoco ri. Mutireke kaire tuke haha goke kaine. Ga perform etiguo. Kaine. Ile tiguo. Wapi makofi yake DJ twende. Amen.
Akoriro system. Oiga we mogaru ucio tumaga tweturire wega akagiriria tuthinekane nduri bareka kore no iname ndihatikaine ndonyumaga ikinya nikiraro gakuga we mutheru Kingdom Production. Came on the Garo Kingdom Production. Came on the beat. Ogena kucheza Akoriro dance. Ina mahanini oya moko iguru. Nitakere ba and get a position. Akoriro dance. Tuende. Akoriro dance style ina. Akoriro dance style ina. Baba. Akoriro dance style ina. Akoriro dance style. Koina ti koina ina. Kadere. Bilani tadu nego turiadu ejeta negoro igoro ria matu ejere morugu egotire motu edarora matu mane tatu ona korego ni eno kuinatu Akoriro dance style ina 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 Aya, weka mkono namna juu. Onde kule. Swenda. Ruka. Weka sasa namna hii. Uhule. Weka. Aya, twende. Tuende sasa labda. Kila mtu weka ngumi hapa. Ngumi zote mbili. Weka juu. Haya, kuna pause chini kidogo. Are you ready? Yeah. Ongeza na kichwa. Shuka nayo tu. One time. Weka mkono hapo wale wa mapanga leo. Are you ready? Kata. 1, 2, 3, go. Chomoa. Ndio hiyo njora. Chomoa. Tulia. Wale wa kukanyanga lami, kanyanga. Kanyaga. Wale wanakumbuka hiyo. Haya, shika njugu. Puliza njugu. Puliza. Weka mkono hapo pole. Mkono. Twende. Sasa tukimalizia. Wewe toma wewe. Una ignore malenge wewe. Toma.
Weto mawe. Wapi nuru. Asante. Madhenge ndo hii mic. Fanya vile ulikuwa. Rekaine. Asante. 2